akakubali mfalme wa Nisikie makofi yale ukijiona mpigia Yesu. Makofi unayempigia Yesu ilibeba utukufu na ushindi. Kuna mtu anashindwa kuinua mikono yake akampigia Yesu makofi. Kama uko hai unaishi au jafu japokuwa unaishi, naomba uongeze makofi ile chana vigeregere na nguvu. Sema tena amen. Hallelujah. Naomba umsalimie jirani yako kwa niaba yangu, umwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie leo ni siku ya kutoka na ubebe imani ya kutoka. Okay, ukiona unakaa karibu na mtu ambaye moyo wake unalalalala na kusinzia, hebu toka kwake, atakuambukiza kitu ambacho kitakufanya ushindwe kutoka. Unajua Yesu akasema laiti ungelijua majira ya kupasayo, lakini imejificha machoni pako. Kuna vitu vingi ambavyo vinajificha mbele za watu na kushindwa kuelewa kwamba ni nini majira yanatakiwa niwepo mbele za nyumba ya Bwana na niwe active mbele za Mungu kwa ajili ya ukombozi na msaada wangu. Mara nyingi hii inajificha. Na wewe uliyapata neema ya kuwepo mbele za Bwana, mshukuru Mungu na utamani hiyo fursa. Jumapili ni siku ya muhimu sana, ujitahidi kuhudhuria nyumbani mwa Bwana. Naomba moja kwa moja twende kwenye somo ambaye itakuwa kama ni review kwa wale ambao labda hawakunisikia. Na nitaomba uwe na daftari yako na kalamu, itakusaidia. Daftari yako na kalamu. Amen. Hebu andika kuvunja madhabahu ya ukoo. Kuvunja madhabahu ya ukoo. Kuvunja madhabahu ya ukoo. Tuliangalia kwamba napofundisha utulivu na uandike. Itaandika ni baraka. Labda kama haujui kuandika ama kama umebeba mtoto. Lakini andika kuvunja madhabahu ya ukoo. Tuliangalia maana ya neno madhabahu. Unajua usipoelewa umuhimu wa madhabahu kwenye maisha ya mwanadamu, utachukulia kawaida kwa ajili ya kuongelea madhabahu. Na watu wengi ambao hawajui ama hawaelewi umuhimu wa madhabahu, wengi uchukulia madhabahu kawaida. Na ndio maana namna unavyoijia madhabahu unaijia kwa hali ya kawaida, maana hujajua umuhimu wa madhabahu. Na hata wale waimbaji wanapoimba, kama hajajua umuhimu wa madhabahu atairukia madhabahu, ataiendea madhabahu. Kuna namna sana na baraka kuelewa kwamba madhabahu imebeba umuhimu sana, tena sana kwenye maisha ya Mkristo, tena sasa wewe uliokoka. Kwa hiyo madhabahu ni kitu muhimu sana ambacho kinakusaidia utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Kumbuka tuliongea kwamba duniani kuna madhabahu kuu mbili, madhabahu ya kuu mbili, madhabahu kuu mbili. Kuna madhabahu ya Mungu Jehova na kuna madhabahu ya Shetani. Kuna madhabahu ya Mungu Jehova na kuna madhabahu ya Shetani. Nikanena kwamba madhabahu ya Mungu Jehova ukweli usiopingika na nyewe na A na B yake, ina A na B yake, madhabahu ya Mungu Jehova. A, madhabahu ya Mungu Jehova, kuna madhabahu ya madhabahu ya kiroho. I mean madhabahu ya Ukristo waliyekuwa na moto wa Roho Mtakatifu, waliyempokea Roho Mtakatifu. Hiyo ni madhabahu ya Mungu Jehova iliyobeba moto. Wanaamini Utatu Mtakatifu, wanaamini Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, na Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yao. Kuna madhabahu ya Ukristo ambaye ni B, inaitwa madhabahu ya udini.
mazabao ya udini. Sinto izungumzia sana mazabao ya udini, ama sinto ongelea kundani mazabao ya udini, hila kwa wakati Mungu akinipa neema, nitaweza kufundisha mazabao ya udini. Na ndio maana tuna utaratibu wa mazabao ya Ukristo wa kiroho, atwendi kwa utaratibu ilivyopangwa ya dini. Tunanenda namna roho wa Mungu anavyotuongoza, na ndivyo tunanenda katika roho. Atwendi katika utaratibu wa dini. Tukienda katika utaratibu wa dini, nitakupangia itrojia, naenda katika utaratibu wa roho. Kwa hiyo, hiyo ni mazabao ya kwanza. Mazabao ya pili ni mazabao ya shetani, ambayo mazabao hiyo iko hapa hapa duniani, na mawakala wake unawajua, ambayo ni waganga wa kienyeji. Sasa nini maana neno mazabao? Kwa nini mazabao? Naenda raka raka, nifanye review kwa wale ambao wakuepo. Nini maana neno mazabao? Mazabao maana yake ni daraja inayoleta mawasiliano kati ya mbingu na inchi. Daraja inayoleta mawasiliano kati ya mbingu na inchi. Ndugu naishi katika inchi, mimi na wewe, tumevaa mwili na tunaishi katika inchi, alakini bado tunahitaji msaada wa Mungu kwa asilimia mia. Na msaada wa Mungu unapatikana wapi? Msaada wa Mungu unapatikana maali alipo pachagua yeye. Maali alipo pachagua yeye, akasema elekezeni nyuso zenu pale, nendeni pale, toeni sadaka na zabihu pale. Ina maana kwamba Mungu akitaka ashuke duniani kusaidia mwanadamu, ashuke kila mahali. Na ndio maana usijipe asilimia mia kwamba nyumbani kwako unapoomba Mungu anashuka. No. Unaweza ukaomba nyumbani kwako, ya God can hear you. Mungu anaweza kakusikia, lakini ili akujibu, ili akupe yale unayaomba, anataka uwepo pale ambako kuna jina mazabao yake ili ashuke. Mazabao yake, na maana kwa lugha nyingine mazabao ni kama airport ya Mungu, kama stand ya Mungu. Na maana ndege itazunguka, lakini haizi kashuka kila mahali Mwanza hapa. Ikishuka Buongo, hiyo ni tatizo la ajali. Lazima ishuke kwenye airport, mahali ilikotengenezewa, mahali ilipoandaliwa, iliyokuwekewa kwamba inastahili kushuka pale. Kuna usalama wake, kuna kila hali ya ulinzi ambao umewekewa kwa ajili ya ndege kushuka pale. Na ndivyo Mungu alivyo, mahali ambapo Mungu amewekewa kushuka pale. Ina maana mazabao ni pake, kwenye mazabao. Mazabao ndio eneo ambalo limewekwa kwa ajili ya Mungu ashuke aseme na watu wake. Mungu ashuke aseme na watu wake. Hapo inaitwa daraja ama airport. Unaweza kusema airport, kituo ambacho Mungu anastahili kushuka. Kwa hiyo bila mazabao Mungu hajaongea na watu. Bila mazabao Mungu hajashuka kuponya, Mungu hajashuka kutenda, Mungu hajashuka kubariki, Mungu hajashuka kutoa maelekezo na muongozo kwa ajili ya maisha ya watu. Na ndio maana taifa la Israeli lilipata wakati mgumu sana kutoka kwenye kipindi cha mateso yao. Maana katika inchi waliokuwepo, inchi ya Misri, ilikuwa ni inchi inayabudu miungu ya Dagoni. Mungu alikuwa anasikia maombi yao, Mungu alikuwa anasikia kulia kwao, anaona mateso yao, lakini alikuwa shuki kuwasaidia, maana mazabau yake ikuwepo pale. Imatoke tu sambaria. Naongea na mtu ananielewa vizuri. Hallelujah. Akuweza kushuka kuwasaidia, kwa maana inchi ya Misri hapakuwepo na mazabao ya Mungu Jehova. Kwa sababu hiyo iliwapa wakati mgumu kupata msaada wa kimungu. Walilia, waliomba, na ilifika tu waombagi tena. Walikuwa wanalia, wanateseka. Na ndio maana mwanadamu yoyote ambaye hana mazabao nyuma yake atalia, atateseka, lakini ni vigumu kupata msaada wa kimungu. That's why you must connect na mazabao. Hakikisha una mazabao nyuma yako. Hebu mgeukie mwenzio, mwambie wewe na Waisraeli nani zaidi? Taifa la Bwana. Mpaka pale ambapo Musa kwa neema ya Mungu akatoka kwa njia ya kukimbia kwenda Haran. Alivyoenda Haran ndipo anakutana na Mungu. Maali ambako Mungu yupo, Mungu akashuka tena mwambia Musa, viato vyako hivyo vimetoka Misri, kwenye inchi ya laana, vimetoka Misri, maali ambapo
uliua watu, vua viatu havistahili kufika hapa nilipo, kwa maana hapa ni inchi takatifu, ni mahali patakatifu. Vua viatu vyako. Musa akavua. Paka Mungu alipoongea naye, ndipo akamtuma aende. Aende akaongea na Farao. Mungu alitaka kupata wakati mgumu sana wa kufanya kazi kwa ajili ya kuokoa wana wa Israeli, kwa maana alikuwa anakosa wapi ashuke ili asaidie Israeli. Hivi naongea na mtu. Alikuwa anakosa. Ikabidi sasa Mungu akaanza kushuka ndani ya Musa. Nisikilize. Akaanza kushuka ndani ya Musa. Musa anampa Musa maelekezo, Musa anamwambia rudi ndio wanaenda. Ina maana muda huo ilikuwa ni shida, na kipindi cha kwanza walipotoka tu Israeli, walipotoka Misri, namba moja Mungu anamwambia mtaniabudu katika mlima huu. Toleeni sadaka hapa, nijengeni madhabahu ili Mungu aweze kushuka na kwenda na wao. Na ndio maana namba ruhusa ya kwanza ambayo Mungu Musa aliomba kwa Farao, aliomba Farao tupe ruhusa twende tukamtolee Mungu wetu. Nini? Sauti. Ina maana pale walikuwa watoaji. Kwa nini walikuwa watoaji? Usimpigie si makofi kama unaelewa. Palikuwa kuna madhabahu. Ndio maana walikuwa watoaji sadaka. Ilikuwa ni issue. Mungu alikuwa na hasira tena na wao. Anawaambia sikilizeni, na hata kama mtu ambaye ana kitu, nitafanya upendeleo kwake. Nisikilize. Nitafanya favor kwake kwa wageni, hili wawape fedha, wawape pesa, wawape dhahabu na mavazi. Watakapoenda walitolee vile vitu. Haleluya. Kwa hiyo unaona mwanadamu ana urahisi wa kuhangaika na kuteseka kama ana connection nzuri na madhabahu. Haleluya. Kama ana uhusiano mzuri na madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ni kituo halisi ambacho Mungu anashuka. Tukasema hivi, kanuni ya madhabahu. Kanuni ya madhabahu. Kuna kanuni kutano ya madhabahu. Unapoenda kwenye madhabahu yoyote, lazima uelewe kanuni ya madhabahu, ili kusaidie namna ya kuweza kupokea zile baraka za pale kwenye madhabahu. Na unapokuwa kwenye vita vya kubomoa, vya kuteketeza madhabahu ya washirikina, ya waganga wa kienyeji, ambayo inainuka kinyume na maisha yako, lazima ujue hizi kanuni ili uweze kuomba. Tunapokuwa kwenye namna ya kuomba kuvunja madhabahu ya ukoo, lazima tujue kanuni hizi tano ili tuanze kujua namna ya kuvunja madhabahu ya ukoo na jinsi inatakiwa tutoke kwenye madhabahu ya ukoo. Kanisa, nisikilize vizuri na uandike vizuri, itakusaidia. Amen. Kanuni ya namba moja ya madhabahu. Madhabahu yoyote, kanuni namba moja, madhabahu ina kuhani wa madhabahu. Kuhani wa madhabahu. I mean mwanzilishi ambaye Mungu anashuka ndani yake na kusema naye ili amjengee madhabahu. Ambaye Mungu anashuka ndani yake, kwa sababu kanisa aliwezi kuwepo kwa sababu wewe unataka liwepo. Tunataka kanisa mtaani, aliwezi kuwepo mpaka kuhani apatikane. Pasipo kuhani kupatikana, hakuna kanisa. Na ndio maana ni rahisi sana kumpata rais wa nchi, lakini sio rahisi kumpata mchungaji, tena mchungaji mwema. Uwezo kaelewa. Ila naomba uelewe hivi, hakunaga mahali popote utampigia mchungaji kura ili awe mchungaji. Na mchungaji anayechaguliwa kwa ajili wanadamu wamempenda awe mchungaji, huyo sio mchungaji huyo. Mchungaji anachaguliwa na Mungu, roho Mungu anakuwa ndani yake. Roho Mungu anapoingia ndani yake ndiye anamruhusu aijenge madhabahu. Anapomruhusu aijenge madhabahu, ndio watu watakuja pale, kwa sababu kuna kuhani Mungu amemchagua ili madhabahu ijengwe. Kwa hiyo lazima unapoenda kwenye kanisa la kiroho, tena naongelea la kiroho. Unapoenda kwenye kanisa la kiroho, lazima uwe unaelewa kanuni ya madhabahu, kuna kuhani wa madhabahu. Usifanye kosa. Usifanye kosa unabudu kwenye madhabahu yoyote alafu unamchukia kuhani wa madhabahu. Usifanye kosa, naongea na roho Mungu akusaidie uelewe. Usifanye kosa unabudu kwenye madhabahu yoyote alafu una hasira na mchungaji wa madhabahu ile. Usifanye kosa unabudu kwenye madhabahu yoyote alafu unamsengenya, unamtukana, unaumti.
haumheshimu, haubebe adabu juu yake, usifanyi kosa. Na ndio maana kuna mengine yanamtatiza mwanadamu ambayo sababu yake ni Mungu ameyaruhusu kwa sababu hajatii kuwani wa Bwana. Haleluya. Lazima uelewe vizuri, unapoenda kwenye madhabahu ukihisi kwamba pamekuchukiza na upapendi, ni heri ukae nyumbani kimya kimya na usinene mabaya yote. Ni heri uende unakohisi wewe, ambako unahisi labda nikienda hapa kuwani huu ni mwema, na kunaga kuwani mwema, maana mwema ni Mungu peke yake, kila kuwani na udhaifu wake. Haleluya. Nisikilize vizuri, nataka mwezi wa tano kabla hujaisha, kama Mungu alivyokusudia, kuna baraka za kutoka mbinguni zilizokaa ndani ya mkuani zije juu ya maisha ya watu, na wasipokee kabla mwezi wa tano hujaisha. Kama tuko pamoja kati yangu mimi na wewe, naomba useme napokea hiyo kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi, wawili wenu wakiungana pamoja. Do you see how God is? Mungu ni mwema sana. Wawili wenu, na maana maombi ya mtu mmoja asiyepatana yanaga nguvu. Lazima Mkristo anayekaa kanisani apatane wawili, na maana madhabahu na watu. Mkipatana pamoja, ina maana kwamba tuna nia mamoja, tunanena mamoja, tumebeba imani moja, tunatoka, tunainuka, tunafunguliwa. Baraka, ndio. Wapigwe, washindwe. Kauli ikiwa moja, Roho Mungu anakaa katikati yao, na akikaa katikati yao, yuko pale kwa ajili ya kufungua. Naomba nitabiri jioni ya leo, yoyote aliyopo katika madhabahu hii na ameungana katika roho, kila magonjwa na laana ishie hapa leo. Kama uliingia kuwa dhaifu, usirudi kuwa dhaifu kwa jina la Yesu. Balaa ile kutatiza hiyo mwisho hapa leo. Na ndio maana Yesu akasema, njooni wote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nanyi tawapumzisha. Ina maana unapokuja kanisani na mizigo, amini kwamba hautaondoka nayo, lazima uyatue mizigo yako. Nami naomba tua yote hapa, sema amen mara tatu kama unalielewa, mara mbili tena, mara ya tatu sema kwa nguvu haleluya. Ukimwona jirani yako aseme amen, chukua yake na yako, upokee baraka maradufu kwa jina la Yesu. Poko rapo sheke nerebo shata. Randarabo shandarabo shata. Hallelujah. Hallelujah. If you love me, unaweza kanipungia mkono. Wanalipenda eh? Usipompenda kuhani hautapokea vilivyobo ndani ya kuhani. Ina maana wewe jilazimishe umpende. Yaani haijalishi wewe unamwangalia kwa sura gani. Awe na pua kubwa, awe na macho makubwa, you must love him. Haumpendi kwa sababu ya sura yake, kwa sababu roho ya Bwana yumo ndani yake. Utampata wapi mtu kama huyo? Hallelujah. Sema amen. Kwani unakumbuka Farao alihangaika sana kwa kutafuta mtu mmoja ambaye roho wa Mungu aliye ndani yake. Sikia nikwambie, nauma nikupe swali moja, na uende leo ujiulize mwenyewe. Mtaani kwako wangapi unaye ambaye ndani yake kuna roho wa Mungu wa madhabahu? Lakini kuna wengi ambao roho wa shetani amekaa ndani yao. Lakini kuwani mwenye roho wa Mungu yumo ndani yake hauna. Ukiona jirani kama huyo, unafika unakosaje kwenda kunena mema juu yake? Anasababisha nuru iwepo kwenye mtaa. Haleluya. Hawezi kupata, maana hao sio rahisi kuwapata. Wachungaji wako wagi wengi. Naomba nikwambie, sio wengi. Wanasema makanisa ni mengi, hakunaga makanisa mengi. Kwani hapa tunayo mangapi? Sio wengi. Haleluya. Kwa maana Mungu mpaka akupate. Sikia nikwambie, kuna kuitwa na kuna kuteuliwa. Tunaitwa wote, na nyinyi tumeitwa. Si mmeitwa wote? Wote mmeitwa, lakini aliyeteuliwa kuwa kuhani ni mimi. Amen. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimeteuliwa kuwa kuhani, kwa hiyo wewe upo chini ya wito wangu. Haleluya. Amen. Niliwe kutoa mfano hivi, nikiama hapa, nikaanzisha kanisa kwenye ile gorofa. Hii nikaliacha.
likawa ba hapa mtapaitaji. Kwa nini ba? Si kwani ameame ameanzia pale. Kwa ile itaitwa kanisa, hii inakuwa ba. Nimeeleweka? Amen. Kwa hiyo madhabahu yoyote lazima wele kuna kuhani wa madhabahu. Mungu aweza kayanzisha madhabahu kabla kama hajampata kuhani wake. Mpaka mtafute, na Mungu anatafutaga sana. Mungu mpaka alifanya mazingaumbwe kwa ajili ya Musa. Unajua kwa mazingaumbwe? Kichaka kinawaka moto kina kiungui. Wanafikiri Musa alifuata nini? Alisema hivi, nitageuka nione miujiza hii, nione maajabu haya. Haiwezekani kichaka moto nawaka lakini akiungui. Hebu nione mazingaumbwe haya. Yaani anamendea mtu tu mazingaumbwe, anataka angalau nimpate nani madhabahu kwa ukoo Israeli. Hebu mgeukie mwenzi, Mungu anakumendea. Na alipompata Musa akamwambia, vua viatu, nimekutuma. Musa akamwambia, unanituma wapi? Siendi huko, tuma mwingine. Sasa nani nitampata? Asira za Mungu. Do you see that, guys? Mungu akakasirika. Nimtume nani? Kwani wewe vipi? Siendi. Na Musa angeligoma, ingekuwa nchi kwa Israeli. Haleluya. Ningekataa leo kuwa kuhani, France asingepona kichaa. Maana Mungu alinikusudia mimi kwa ajili ya France. France, popote ulipo usimame. Si uje unisalimie. Haleluya. Ongeza makofi juu ya France. Pigia Yesu makofi tena, amen. Vipi? Niko vizuri, namshukuru Mungu. Sasa hivi France ananichapia vitabu, yani laptop, tena kumbe hakuwa anajua kutype bwana. Nimempa kitabu changu na laptop atype. France anatype. Umemaliza, umefika kanuni ya ngapi? Nimemaliza kanuni zote. Umemaliza kanuni zote? Umetype zote? Ndio. Kabisa. Duisi anatype. Wakichawi. Haleluya. Mungu huyu anainua kuhani kwa ajili ya mtu mmoja. Ina maana asira za Mungu ziliwaka juu ya Musa, maana anajua hatapatikana Haruni pale. Hatapatikana mnani Joshua pale. Kwa hiyo acha Musa inuke ili Joshua apatikane. Haleluya. Bila Musa kuinuka usingemjua Joshua. Haleluya. Na ndio maana ili umpate Joshua angalia Musa. Ili mpate Elisha, angalia Elia. Nenda ukakae mwanangu. Wewe mtumishi wewe, huyu mtumishi. Tumishi huyu. Amen. Kwa kuhani, fungua Mwanzo na sura 12. Sintosoma kwa maana nafanya review. Mwanzo na sura 12, utaanza kusoma mstari wa kwanza mpaka kuendelea. Utaona habari za Abrahamu. Abrahamu aliinuliwa na Mungu ili Mungu ambariki kwa ajili ya Waisraeli. Na ndugu yake Lutu aliambatana naye. Na Lutu alifanyikiwa sana kwa Abraham. Kwa nini Lutu alifanyikiwa? Kwa sababu aliambatana na mtu mwenye madhabahu. Mungu alimpa Abraham mamlaka ya kujenga madhabahu. Na Lutu alikuwa na Abraham kwa sababu Abraham nyuma yake alikuwa na madhabahu. Sijui naongea vizuri, mtu ananielewa. Hivi unajua siri ya kukaa na kuhani ambaye nyuma yake ana madhabahu? Usijaribu kumuona mchungaji anayekuombea alafu ajasimika kuwa na madhabahu. Usitoe sadaka kwake. Mbariki. Ila usitoe sadaka kwake, umbariki. Unajua kuna kumbariki na kuna kutoa sadaka. Biblia inaandikwa kwamba madhabahu ndio itakasayo sadaka. Amen. Usitoe fungu la 10 kwa sababu amekuombea. Kwa sababu ana madhabahu. Maana madhabahu ndio itakutetea. Naongea na kanisa. Kwa hiyo wewe kuhani aliyopo nyuma yako una mahusiano gani kati na huyo kuhani? Maana madhabahu yote lazima una kuhani. Una muda gani wa kuongea naye kwenye simu? Una muda gani wa kuongea naye shida zako? Unampigia simu kiasi gani? Unamuombea? Do you love him? Do you love her? Moyo wako umebebaje juu yake? Angalia moyo wako jinsi ulivyobeba juu ya kuhani wako. Hiyo ni siri kubwa juu ya madhabahu. Madhabahu yote kanuni yake inakuwani. Namba 2.
utafungua Mwanzo ile sura ya 12 na mstari ule wa kwanza na kusoma mpaka mstari wa soma kabisa mpaka sura ya pili ili ujue habari za Lutu. Lutu alipoachana na kuhani mwenye madhabahu, Lutu alienda kuhangaika. Alipotengana tu na Abraham kwa sababu tu ya wafanyakazi wake. Na ndio maana usiruhusu maneno ya mtu yoyote akutenganishe na mchungaji wako. Siruhusu akutenganishe na baba. Kumbuka Elisha, maneno ya wana wa manabii yalitaka yanatoka ili yamtenganishe na nabii. Elisha akasema nyinyi nyamazeni kimya. Alijua sitaki kuwa mwana wa manabii, nataka niwe mwana wa nabii. Sitaki kuwa mtoto wa mababa. Lazima niwe mtoto wa baba. Nani ananielewa? Na alikataa. Wana wa manabii wanamwambia unajua baba yako anaondolewa, anaambia nyamazeni najua. Baba yake mwenyewe anamfuata, baki hapa, mimi nibaki wapi? Na tena Elisha alikuwa anajua historia ya baba yake. Anajua babangu anachaga. Aliachaga mtumishi wa kwanza, aliposema kwamba roho yangu nataka kufa, akamwacha na Gehazi akabaki. Mimi sikuachi, uendako na mimi nitaenda. Hallelujah. Sema amen. Kanuni ya pili ya madhabahu. Kanuni ya pili ya madhabahu. Madhabahu ina kafara ya madhabahu. Sema kafara ya madhabahu. Kafara ya madhabahu hii ni ngumu sana. Naomba unielewe vizuri. Madhabahu yote ina kafara. Nini maana ya kafara? Unajua kafara, ukienda kwenye madhabahu ya waganga wa kienyeji huwa wana kafara yao. Ukija kwenye madhabahu ya Mungu Jehova pia tuna kafara. Hii kafara, kafara maana yake ni kumwaga damu kwa ajili ya kuinenea ardhi ikubali kitendo ambacho kinafanyika pale. Ina maana shughuli inayofanyika kwenye nchi ile, kwenye ardhi ile, ile ardhi ikubali eneo lile, ikubali shughuli ile. Na ndio maana kafara inatumika kwa waganga wa kienyeji, huwa wanachinja. Nilisema damu imwagike, kafara ni damu. Sikiliza, maisha ya Mkristo ili afanyikiwe lazima awe na uwezo wa kujua kunyunyiza damu. Utaniambia baba hiyo ngumu, utanielewa vizuri. Maisha ya mwanadamu yoyote ili afanyikiwe lazima awe na uwezo wa kunyunyiza damu kwenye ardhi. Hii ardhi ambayo unaikanyaga, isema hii, hebu ikanyage vizuri. Tena ubaya wake unaikanyagaga na viatu, usikanyage ardhi na viatu. Kanyaga tapeku. Maana kuna mawasiliano 100% ya mwanadamu na ichi. Mwanadamu na ardhi. Mama kiandika, vua viatu kanyaga. Maana una miaka haujakanyagaga ardhi peku. Ukitoka hapo unapanda kwenye gari, nyumbani kwako una viatu vya kutembelea nyumbani. Ni makosa, lazima ardhi. Na ndio maana watoto wa mtaani, watoto wa vijijini, kipindi sisi tunaishi vijijini tunacheza mpira, tunatembea peku, hatukua tumwagi ovyo ovyo. Maana ardhi na kuchaji. Hii ardhi, maana wewe umetwaliwa kwa mavumbi ya nchi. Kwa hiyo unapoikanyaga inchi, ardhi inakuwa inakuchaji na kufahamu. Ni kama betri. Na ndio maana watoto ambao wanakanyaga ardhi wanatembea peku, hautaona marazi sana kwao. Angalia watoto wa mjini. Haleluya. Kwa hiyo nisikize vizuri. Hii ardhi unaikanyaga hii ardhi unaikanyaga, ina mawasiliano kati ya mwanadamu na ardhi. Kwa maana Mungu alimuumba mwanadamu kwa mavumbi ya inchi, ndipo akampulizia pumzi yenye uhai, mwanadamu akawa hai. Ina maana hivi, kila shughuli za mwanadamu anazozifanya, hata uzifanya outside ama kinyume na ardhi, mwanadamu aweza kaolewa angani, mwanadamu hataolewa mbinguni, hataoa mbinguni ama baharini. Maisha ya mwanadamu yote yako hapa kwenye ardhi. Yote ya mwanadamu, na maana vyote vifanyacho ni hapa kwenye nchi. Sasa unatakiwa uhakikishe umebeba mawasiliano gani, ama nchi imekukubali kiasi gani, ama hii ardhi unaikanyaga imebeba maneno gani juu yako. Sikiliza vizuri. Ardhi ina vitu vikubwa vitatu. Nilisema mbani vikubwa sana. Ardhi huwa ina masikio. Ardhi ina masikio. Na maandiko haraka haraka kwanza, ukifungua Isaya ile sura ya kwanza, kwenye Biblia ngenifungulia. Isaya ile sura ya kwanza na ule mstari wa pili. Isaya
sitake ni chukue muda sana. Isaya ile sura ya kwanza. Nana mefika. Na ile sura ya pili, na ile mstari wa pili. Isaya sura ya kwanza mstari wa pili. Biblia imeandikwa, sikia mbingu, teka sikio inch, teka sikio inch. Kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea nao wameniasi. Inaambiwa nini teka sikio? Inchi, teka sikio ewe inchi. Teka sikio, inchi huwa ina sikio. Pia inchi huwa ina moyo. Inchi pia ina kinywa. Vitu vikuu vitatu ambayo inchi ilionavyo. Namba moja, inchi ina sikio. Namba mbili, inchi ina moyo. Namba tatu, inchi ina kinywa. Yani mtu anaishi kwenye inchi, ndabarikiwa ukinielewa vizuri. Nataka nikupe ufunuo wa kufaulu. Wa kufaulu. Ni wa kufaulu. Elewa, ardhi ina masikio, ardhi ina kinywa, ardhi ina moyo. Sasa, kwa nini inchi ina masikio? Kwa nini inchi ina kinywa? Kwa nini inchi ina moyo? Hipo kwa sababu ya kusikia. Maana inchi imekaa siku zote kutekeleza yanayonenwa na wanadamu hapa kwenye ardhi ili tekeleze. Kwa sababu maisha ya mwanadamu yoyote amepewa kutawala hapa chini ya inchi. Amepewa kutawala hapa kwenye ardhi. Mwanadamu akishindwa kwenda vizuri na inchi afanyikiwi, hata kama amesoma mpaka mavidato, mpaka madigri gani. Inchi kimkataa, no urafuye. Unanyala vizuri? Nisikilize. Sikiza vizuri. Hii ardhi ina maana sasa. Kwa nini kafara ya ardhi? Kwa nini kafara? Kwa nini kafara? Damu. Kwa maana damu ni uhai ambaye ni sababu ya inchi ipokee. Kwa hiyo sasa kila damu inayotiririka kwenye ardhi, inchi huwa ina desturi ya kutega sikio. Isikie hii damu iliyotiririka ni ya nini? Nataka mtu anielewe vizuri. Hii damu iliyomwagika hapa kwenye ardhi ni ya nini ama ni ya nani? Lazima isikie. Itege sikio, bahati mbaya. Kwa bahati mbaya, na ndio maana uelewe vizuri. Hata kama uliwahi kufanya abortion, ni kweli hakuna anayekujua. Ni kweli hakuna anayekujua. Lakini inch na mbingu inajua. Understand me, nisikilize vizuri. Nataka nikusaidie. Nisikilize. Maana inch ipo kwa ajili ya hivyo. Unapoenda kununua kuku sokoni, ukaleta kuku ukachinja nyumbani kwako, unapanda tu kuchinja, damu inapotiririka, desturi ya pale miungu inasogeaga pale. Miungu inasogea. Inchi inatega sikio isikie hii damu ni ya nini. Lakini ikitiririka ina maneno yoyote, inajua hii ni nani ya kula tu. Ni kuku ya kula tu. Inatiririka. Inchi imeshafungua masikio, imeshafungua kinywa, inapokea, haina yoyote naacha. Lakini ni kuku ambayo imetolewa kwa waganga wa kienyeji, imepelekwa kwa waganga kwa ajili yako wewe. Umeenda wewe kwa mganga, umeenda kwa mganga umepeleka kuku. Mganga anapochinja ile kuku anaanza kusema mwana Malundi ama mwana Mwakonko amekuja, anaongea kwa Kiruga, anaongea, anachinja, ina maana ile miungu inakuja hapa, inajua hii damu iliyomwagika hapa ni kwa ajili ya mwanabiba ili tusimame naye. Ikimwagika damu hapo, kafara hizo huita kafara. Miungu inasikia, majini, mapepo. Maana kwenye ardhi kuna kama majini, mapepo, miungu. Na ndio maana kuna yale majoka ambayo inawakilisha miungu. Ndio maana unayautaga sana, makubwa meusi yanakufuata kwenye ndoto. Nataka unisikilize vizuri. Hallelujah. Kwa hiyo inaposikia hivyo inabeba. Alafu moyo inatunza, moyo inatunza yale maneno. Unaanza kutembea kwenye ardhi, hii inchi inakujua, kwa maana ina kafara yako ambayo ilichinjwa kwenye ardhi ikapokea kwa maneno ya majina yako yote. Fulani bin fulani, fulani fulani amekuja hapa. Imekusikia ikabeba. Na ndio maana kama ulishawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, ukatoa kafara ya kuku, ukatoa kafara ya mbuzi. Let me tell you, it depend how case are you. Inategemea na tatizo ulionalo, na ndivyo mganga wa kienyeji atahitaji aina ya kafara.
Ukienda kwa tatizo la kawaida tu, atakwambia leta njiwa. Hilo that's the simple issue. Sikia ni kwa Biblia imeandikwa hivi, katika siku za Torati kila kitu kilikombolewa kwa damu. Nataka nikupe maana ya damu kwenye ardhi. Hebu fungua Waebrania kwanza. Ili unielewe vizuri, na ndio maana utaanza kusema bwana mimi nakuamaga sana. Let me tell you, nimeongea hivi Jumanne, nimeongea hivi mbegu kubwa ya maisha ya mwanadamu ni majibu yake, na yale majibu lazima awe na maswali yake. You must ask yourself. Uwe unajiuliza, ukiona mambo yanaenda mrama mrama, ukiona mambo yanakataa kataa, ukiona mambo yanagoma, you are very beautiful lady, you are very beautiful, you are very very handsome, lakini ndoa inakataa, lakini mambo yanagoma, you must ask yourself. Jiulize maswali. Je, hii ardhi inenenea nini? Uliwahi kwenda we mwenyewe kwa waganga ukatoa? Je, uliwahi kutoa kafara? Unajua mtu anayejiuliza maswali mwenyewe ni mtu anaweza kupata majibu ya kujijibu ili aweze kujitoa kwenye kiugumu utalionayo. Ukiwa mwanadamu unaishi ujiulizaji maswali, why not, why me, kwa nini sifanyikiwe na nimesoma, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Jiulize. Sikilize. Nisikilize. Sisi tulijiuliza, kama ukutoa wewe, kuna damu alichinja alitoa baba yako, kuna damu alitoa babu yako, kuna damu alitoa sambaya zaidi, kuna damu inalia baba yako ambani ya mtu, sio ya mbuzi, sio ya kondoo, sio ya ng'ombe, ni ya mwanadamu. Kuna watu baba zao babu zenu walikuwa wanakula watu, wanatafuna watu, wanakula chakula chake ni nyama za watu. Nataka niongee, kafara ipi nalia damu nalia ardhini juu yako? Haleluya, naongea na mtu. I'm talking to somebody. Hebu fungua kwanza Waebrania, fungua Waebrania, fungua Waebrania. Anayetaka kutoka na aliyebeba kusudi la kutoka atatoka. Amen. Tatoka. Ajiulize swali, chumbuko lako ni la aina gani? Baba yako, babu yako alikuwa mtu wa ajabu, akikasirika mtahani, akinuna mtaani kutapigwa radi hapo mpaka itaeleweka. Radi zakayopigwa na watoto ambao wanatia wanangaibia huko huko, mpaka waseme babu tumekuja na ng'ombe ya kuomba msamaha. Haleluya. Ask the question. Nataka mtu mmoja atoke. Fungua Waebrania. Umefungua Waebrania? Fungua Waebrania sura ya 9 na ule mstari wa 22. Waebrania ile sura ya 9 na ule mstari wa 22 imeandikwaje? Tusome kwa sauti, 1, 2, 3. Soma Daudi sauti. Hebu tuanzie 21 ama tuanzie 20. Akasema, hii ni damu ya agano. Tuanze 20, 1, 2, 3. Akasema, hii ni damu ya agano mlioamuriwa na Mungu. Mstari wa 21, na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada vilinyunyuzia damu hivyo hivyo hivyo. 22, na katika Torati karibu vitu vyote usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Naongea na mtu. Naomba inakwambia ni siri ya mbinguni, ni siri ipo. Pasipo kumwaga damu hakunaga ukombozi. Utaniambia baba huyo. Baba, natakiwa nimwage? Ndio, natakiwa umwage damu. Daudi, unatakiwa umwage damu. Sasa nitakufundisha. Usiende kumwaga damu ya mke wako ama ya mtoto. The big issue in the life, hapa kwenye ardhi, ili ardhi kukubali, nategemea samani gani ya damu uliyomwaga hapa kwenye ardhi. Nataka niongee na mtu ambaye anatuelewe, ili leo aende afanye mtihani wa kipekee. Utanielewa sana. Ukienda kwa mganga wa kienyeji kuhitaji chochote ambacho unahitaji ufaulu, tena kwa wale ambao wanaenda kwa ajili ya utajiri, maana issue ya utajiri the big deal. Unajua kwa nini utajiri ni big deal? Mali. Kwa sababu gani? Mali yoyote ile inatoka ardhini. Hakuna mali isiyotoka ardhini. Mali yoyote inatoka ardhini. Ukienda kwa mganga wa kienyeji ukamwambia nataka niwe tajiri bilionea,
Sharti ya kwanza lazima utoe kafara ya damu. Na kafara ya damu sio ya mbuzi, maana hii ni issue kubwa. Sio ya kondoo ni issue kubwa, sio ya ngombe ni issue kubwa, lazima utoe ya mtu. Tena na kuangalia, toa mama yako. Ukishinda mama yako toa mwanao. Ukishindikana sana basi wewe mwanaume unavuja damu. Na ndio maana kuna watu mnaweza mkaenda kufanya shughuli mahali fulani kwenye ardhi hiyo ambayo ardhi ilikuwa inatolewa damu kila wiki, kila mwezi. Sasa ikifika ule mwezi aitoaji damu, utatoka bridi wewe mfurulizo beji hata mitatu ikomi. Usipoelewa shauri yako. Utaenda hospitali unaambiwa, unaenda hospitali unaambiwa oti homoni nani kudanganya? Miezi mitatu, na maana ile ardhi ya pale ilikuwa inapokea damu kila mwaka ama kila baada ya miezi. Wewe unaishiki pale utoe, inasababisha damu, ndio uhai wake, maana damu ni uhai. Kila kitu lazima kiwe na uhai wa damu. Miungu inahitaji damu. Mungu mwenyewe anahitaji damu. Ndio maana kukomboa wewe alimtoa mwanae. Halo, nisikilize kwa masikio ya rohoni sana. Ukinisikiliza kwa namna ya uvivu ya kupiga miayo, hautaelewa na hutakombolewa. Nisikilize kwa namna rohoni sana. Utaanza kujielewa maswali. Mimi kwa nini napigaga mpaka miezi mitatu na mwagaga damu? Mpaka miezi minne uelewe kwamba kuna miungu inahitaji damu. Sikia nikwambie, hata usipotoka breed, unaweza ukashangaa tuko mahali miezi mingapi imepita, unapita tu unajikata, yani unaumia kidonda, damu itakayotoka hapo na kidonda chenyewe, kidonda ni kidogo, lakini damu inayomwagika hapo tofauti na kidonda chake. Unaweza kushangaa, nimeumia tu kidogo, lakini damu ilivyomwagika ni nyingi sana, mpaka unaongezewa damu. Miungu imechukua. Lile eneo limehitajia nini? Damu. Haleluya. Kafara ya pale, damu imehitajika pale, imwagike pale. Na ndio maana watu wanaanza kupata ile shida, jamani nifanyeje? Mbona hali ni ngumu? Kuna kafara, damu. Ardhi inanena. Ardhi inaongea. Huyu ndugu, sasa kuna wale sasa, baba yako, ilikuwa ni kanuni kila mwaka na mwezi wa 12 wengine mnasafiri. Kila mwaka lazima ichinjwe mbuzi pale damu. Tena kwa habari za watoto wa mzee fulani, mwana fulani wanachinja pale ili ukoo mizimu yote itambue na iwalinde watoto wa ukoo fulani. Lazima ujifunze na ujielewe. Je, desturi ya kwenu ulikuwa na mwaga damu? Je, wewe mwenyewe ulimwaga damu? Let me tell you, usipuuzie kila damu iliyomwagika kwenye ardhi juu yako. Lazima uwe na maswali ya kujiuliza, ulimwaga damu ya aina gani? Nilifundisha hata sisi wanaume tunapotahiriwa, ile damu inapomwagika pale, lazima uwa, nimejua leo na nishaga nilitoka nilipopataga ufunuo, nishaga iombe. Nikasema mwanamtu yeyote anatokaga damu. Mwanamke na mwanaume kuna damu ya kwanza inatokaga, ilitoka kwa njia gani? You must ask yourself. Ama niachane na hili fundisho. Haleluya. Haleluya. Kuna namna ardhi na kuhesabu. Huyo mwanaume ulionaye sio wako, maana inajua damu ya kwanza iliyomwagika kuna aina mwanaume. Je, ushakaikomboa? Uishawahi kusema nafuta ile, maana damu inapomwagika inaishi, inakuwa inanena, inaongea. Ulipata ufunuo gani wa kujua kuchukua damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu? Na ndio maana Yesu anaitwa mwana kondoo, kwa maana mnyama lazima achinjwe ardhini. Haleluya. Sasa wachawi wao wanachinja. Nataka nikupe ufunuo uelewe jinsi ya kuomba. Wachawi wanachinja, waganga wanachinja. Huyu mchinja anachinja kafara, damu inamwagika. Unajua sikia nikwambie, ili shughuli ya kichawi ifanyike na waruhusiwe kufanya, lazima watoe kafara. Wakijua tunatoka kufanya kazi ngumu ili tukubalike hapa, tutoe kafara ama ya mbuzi ama ya mtoto mdogo. Wakichinja damu na mwagika, miungu inawapa nguvu. Na ndio maana sisi, ili kuijenga madhabahu ardhi ikubali, lazima damu ilimwagika hapa. Damu gani? Damu ya mwana kondoo.
tulinyunyiza damu ya Yesu hapa. Kipindi tunachukua ili eneo, tukasema Mungu umerizia imazabao, izjengwa hapa, lazima kuwa kuna upinzani kati ya ardhi na ardhi na shughuli itakayofanyike pale. Na ndio maana kuna wengine nyinyi hapa mjayo kujenga na mtajenga, maana ardhi imekataa usijenge. Na ukishia kwenye lenta unauza, ukifanya chochote vinashindikana, maana ile ardhi imekataa, wewe hautajenga, maana kuna namna imenyunyiziwa damu. Sikia nikwambie, kujenga sio hela. Said that you have the mandate to can build the house. Usijidanganye, utatumika, utafanya kazi na utajengaga, maana kuna ardhi na kukataa usikajenga, na unapataga viela. Unaweza kaonga mwanamke hela akajenga, wewe usijenge. Shame are you. Hivi naongea na watu, na ndio maana sometimes natamanigi niingie hata media redioni kuhubiri vitu ambavyo watu waelewe, ama kufanya hata mkutano. Nakumbuka nikuambia ukweli, kati ya inchi kuna mahusiano makubwa ya mwanadamu na ardhi. Ardhi yako ikikataa Mungu wa huruma, haijalishi una madigri yako, haijalishi na sura yako, itakula kwako. Tulipofika hapa, nakumbuka pale tulivyokuwa pale, tunaanza kanisa pale, waambia hapa ndio kwa kikao cha wachawi, maana mchawi hawezi kufanya kikao bila kunyunyiza damu. Nikasema ni kweli, lakini nilikuwa na ufunuo wa ardhi. Nikasema nitaikomboa. Nitaikomboa ardhi. Nilikuwa nanyunyiza chupa ya mafuta kila mwezi. Sikiliza nikwambie, naichukua hiyo, utasema wale wenye imani ya dini ambao wajuagi ufunuo, mafuta haya mafuta gani? Sikiliza nikwambie kitu. Kipindi Yesu anawakusanya wanafunzi wake, anawaambia kweni nani divai hii mnywe, ni damu yangu, ile ni damu yake. Eh? Mzabibu ilikuwa ni damu yake. Ilikuwa ni damu ya Yesu. Aliombea. Akaigeuza kwa damu ya Yesu, kwa imani wakanywa. Chukua mkate wakala, mwili wangu ulikuwa ni mwili wake. Haleluya. If you pray, unapoomba, tumeapewa mamlaka kugeuza maji kuwa damu. Ukiomba ukageuza mafuta na kuwa ni damu. Tunatumia action ya kuweza kunyunyiza ile damu ya mwana kondoo mahali ya shughuli. Tulipofika hapa tukanyunyiza damu ya Yesu. Hey, ardhi, kama ulitoa damu, kama ulifanyaje, kubali madhabahu ijengwe hapa. Tukanyunyiza damu ya Yesu na madhabahu ilipoanza kujengwa ikainuka, tunasema kimekubalika. Wakenya wanakuambia hapa imeubana. Haleluya. Unaweza kufika mahali jenga, ukianza kujenga tu ajali. Ukianza kujenga mara unajaje bwana tujapata damu, ajali. Unajenga tu mara unajiumiza. Unajenga tu unaanza kuvuja damu. Issue nini? Unaachia hapo hapo. Hello? Naongea na mtu. Sasa naomba muulize rafiki yako, hebu unaanza kuwa na kumbukumbu ya kujiuliza maswali mwenyewe. Kafara uliyetoa kwenye madhabahu waganga ni ya nini? Muulize vizuri asikujibu sana. Ni ulitoaga kafara ya nini? Ya kuku, ya mbuzi, ya ng'ombe wangapi? Mgeukie mwambie atakao anajishika tamba, naomba tu nikuulize, man today is your salvation. Ni ukombozi wako, ulitoaga ya nini? Unasikia? Sio nakwambia, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni kuhani. Kama babu yako alikuwa anatoa toa madam, sisi tulijua, tukasema hapa kwenda hapa lazima inyunyuze sana. Maana tunajua babu mzaa babu alikuwa ndo mganga kweli kweli. Yaani alikuwa kimuuzi, akinyesha mvua inanyeshaga. Mtaha umpiti. Akisema huyu atakuwa nyama yangu usiku, enda. Sasa ile damu zinaongea mwana fulani. Ardhi haijalishi umeenda wapi. Kwa maana you never jump, hawezi ukairuka. Ardhi hebu ruka hapo, utafika pale pale. Ama mkoa uende wapi. Na maana kuna watu waliendaga Ulaya wakarudi bure, iko vijiweni tu na story ya Ulaya. Unajua Marekani mzee, lakini anaga chochote. Muulize Marekani yote afu story tu ya vijiweni. Alikimbia ardhi. That's why usikimbie mkoa. Mwanza hapa naona pamekataa. Hapa hamna. Ngoja tu niame bwana. Unaenda huko huko. Ah, si nilikuwa fikiria Dodoma ndo sawa. Na kwenye pameumana. Acha niende Shinyanga. Sasa Shinyanga ndo nakutana ile mizimu ya watu wengine. Unahama. Issue ni ardhi. Kafara ambazo zilinyunyiza kwenye ardhi. Kama sio wewe, ndugu zako.
Hallelujah. Damu gani umemwaga kwenye ardhi ambayo inalia? Sikiliza, Mungu akamwambia Daudi, nakupenda na unimhubiri mzuri. Na tena wewe ni mwanangu mzuri, lakini kuna issue unatakiwa uijenge ambayo ni hekalu. Lakini hekalu kuijenga utajengea ngani? Utajenga hekalu ardhini. Na issue ya ardhi hii umemwagia damu nyingi. Ardhi umemwaga damu nyingi, hautajenga hekalu. Mikono yako imemwaga damu nyingi, kwa sababu hiyo mwanao Sulemani ndo atajenga hekalu, sio wewe. Sasa muulize mwenzio na mzidi hizi nani Daudi. Sasa jiulize, unaonaje Daudi Mungu amemkataza kwa sababu amemwaga damu nyingi ardhini, aweza kujenga kitu cha muhimu ambacho ni hekalu? Je, wewe kuna kitu cha muhimu kwenye maisha yako tu ukifanya kinashindikana, aone kama kuna namna ardhi imeukataa? Kama haujatoa wewe, kuna watu, there's a people walichinja mbuzi kwa ajili yako usifanyikiwe. Au niachie hapa. Eh? Kuna watu wakaapa viapo, yani huyu atakiwa hata afanyeje. Mganga amwambia kama ni hivyo leta mbuzi, kama ni issue kubwa. Wengine walipeleka ng'ombe hata tano zikateketea. Hili tu akuapie atakiwa kufaulu. Sasa wewe kanisani lini ushagaleta hata kuku kwa mchungaji? Lini yani eti lini kwa sema tu kuku na kuja naye mazabauni baba ale nyama leo? Hakuna. Lakini kuku kwa waganga zinalia. Lini ushakaleta mbuzi kwa baba mchungaji hapa, baba nibariki? Lakini mbuzi kwa waganga zinalia. Nani shatoa kuku kwa mganga? Usiinue mkono. Ungeinua? Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Kila kafara inayonena kwenye ardhi juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, jioni ya leo nitanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi hii ili iniachie nifanyikiwe, nibarikiwe, nisonge mbele kwa jina la Yesu. Ewe ardhi, achia ndoa yangu. Haleluya. Sikiliza, leo ukitoka hapa ukibatika kupata yale mafuta ya upako, moja kwanza ikutoshi. Wengine mtabidi msafiri manyumbani kwenu. Na mbaya zaidi, kuna wengine mnaga kwenu. Unajua kuna watu waona kwao hapa. Nielewe. Kuna mtu ana kwao. Nimesema hivi kwenu sio kwamba nimezaliwa Kigoma ndo kwenu. Tukifika Kigoma wapi? Unaenda kwa mzee Mwakishoka. Mzee Mwakishoka ulipanga, wewe ulikuwa mpangaji ni kwake pale. Sio kwenu. Nielewe vizuri. Siwezi kukomboa ardhi pale kwa ule nani yule Kanyama. Eti watoto wangu hapa ni kwenu na mkombolea Kanyama. Lazima kwangu nilikojenga. Baba yako alijenga mwongekio mwenzio ndio inshu. Mama yako alijenga inshu. Kama unacheka wenye leo unachoongea, utaelewaga baadaye umhubiri ashakapelekwa Marekani. Ndio utaanza kufunguka akili kujua. Haujui kinachokufunga ni kipi. Itakulazimu nenda kuna derivu zako tunazifanya, unafika tu hasira ardhi za nyumbani, unamwaga mafuta na kushangaa. Morris unawanga, naambia mtajijua. Nasema wewe ardhi achia ndoa, achia nini? Namwaga wewe ardhi achia na nini? Maana ile mabalaa yenu ya kuoa mnaacha ishindwe kuanzia leo, unamwaga yale mamikosi yenu ya magonjwa ya pressure yashindwe. Yaani unaisemesha nchi. Hallelujah. Baada ya hapo unaichukua ardhi ya nyumbani unaondoka nayo unaiweka kwenye madhabahu. Haleluya. Kwa nini? Kuna upofu ya nyumbani ambayo imebeba kafara gani? Imebeba kafara gani? Imenena nini pale? Kama mama yako akuchinja, kama baba yako akuchinja, je, una uhakika gani watu wabaya juu ya maisha yenu walikuja wakainenele ardhi nini ili usifanyikiwe? Haleluya. Unashangaa mpaka unataka kuzeeka mpaka miaka 50 kujenga inashindikana.
Na sio kumupati hela, ardhi na kataa, hawezi akajenga. Ndugu, naomba nikuambie ukweli, kama unanisikia, nihitaji nikufanyie deliverance, nina uwezo huo. Mungu amenipa mafuta hayo. Katika mafuta Mungu aliyonipa ni ya kukomboa ardhi na mpaka kieleweke. Haya mafuta ninayo, na maana ufunuo wa ardhi amenipa na ujua. Hata kama ardhi imekataa usiolewe utaolewa. Hata kama ardhi imekataa usifanyikiwe utafanyikiwa. Ardhi imekataa usijenge utajenga. Maana kuna uwezo ya kuisemesha nchi na ikakubali. Amen. Kafara ya madhabahu. Kafara, umetoa kafara gani? Umetoa kafara gani kwenye madhabahu? Kafara inayonena, damu inayokunenea, damu. Je, kama sio kafara ya kuku, wangapi mlenda kwa waganga wa kienyeji kwenye madhabahu yao, ukapigwa hata kwenye kigoda ukiwa uchi, ukapigwa chale mpaka sehemu za siri. Ile damu inamwagika tu. Halafu leo unakuja kutuambia eti mimi siolewagi. Kumbe mganga alibaki na nyota ndoa huko. Ukaenda na majina. Ndio maana wengine mna ndoa za kiroho. Maana kuna damu na damu inanena kwenye madhabahu. Damu, na alivyokuwa anakupaka mganga anakupaka tena kama ni kambabu kanakupiga chale kanachukua dawa kanakupiga anaongea yeye mwanana na yeye napaka damu natiri kwenye madhabahu ukitoka pale mizimu naenda nayo. Na ndio maana katika maombi na pomba mafuta ya upako chukua damu ya Yesu futa, sema na futa kwa damu ya Yesu, na futa hizo chale, futa. Hebu anza kufuta kwanza kwa imani, sema na futa kila chale kwa damu ya Yesu. Wengine mnachale huu mtafikiria ndio mganga. Watu wanachale ukifungua nguo zao mpaka unamuuliza ulipata na nini ndugu? Unafikiri? Mpaka unamshangaa ulipata na nini? Hizi chale, wengine chale shingo nzima tafikiri cheni. Ba. Zimepigwa za ulimi, zikapigwa za mikono, zikapigwa za kiunoni, ndio maana unaotaga ndoto na wanga. Maana chale za kiunoni za kichawi. Unaota ndoto huko tu na watu usiyowajua, wao nafikiri kawaida, ni chale za kiunono. Leo ufute kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila kafara iliyotolewa kwenye madhabahu. Sema kila kafara iliyotolewa kwenye madhabahu. Madhabahu ya ukoo juu yangu mimi, najitoa leo kwenye hiyo kafara. Kwa damu ya Yesu. Haleluya. Kafara ambazo zimemwagika pale. Kanuni ya madhabahu, kafara ya madhabahu. Na hisi kuishia hapa. Kafara ya madhabahu. I think this is the two. Ambao ikijayo natakia tuendelee. Hii ndio nahisi naongea sana kwa kafara ya madhabahu. Kuna kafara na kuna sadaka ya madhabahu. Kuna kafara na sadaka ya madhabahu. Eti sija kukata. I don't say that you can do this. Unajua kanuni ya tatu ni sadaka ya madhabahu. Nataka nihubirie sadaka na kafara. Na nianze kuomba. Sitaki niende huko. I don't say that I can do it. Unajua ukiwa naombea mambo ya madhabahu ya sadaka. Unajua mchungaji anapoongelea sadaka anatengeneza chuki na watu wasielewa. Sadaka ya madhabahu. Hivi unamtaka Mungu akujue? Mungu hawezi akakujua kwa sababu umekuja kanisani. Hawezi ukauzuie, maana kanuni ya mahudhurio, hata shetani pia anahudhuriaga. Biblia imeandikwa na wana wa Mungu walipohudhuria, naye shetani akajihudhurisha kwao. Na ndio maana mko huko ndani, kuna shetani ikashahudhuria ndani ya mtu hapa, mtu anasinzia naota, mwingine anapiga miayo, mwingine ana hasira, mwingine anawaza mwenye madeni, mwingine anawaza mchumba wake, mwingine huko ndani hapa ana chat na WhatsApp, mwingine huko ndani anapiga simu, mwingine yani anakuwa anamwaza demu wake. Huko ndani shetani amejihudhurisha kwao. They are not busy. Another kawa busy mpirani, lakini sio busy kwa Mungu. Nisikilize, amejihudhurisha. Sa Mungu kukutoa kama upo is only by way kwa vitu vikuu viwili kanisani. Namba moja, unapokuja kutoa sadaka. Unapokuja, ndio maana Biblia inakwambia muendapo kutoa sadaka, unapoenda kutoa sadaka, kwanza ukikumbuka una neno juu ya mwenzio. Usiende hivyo, maana unataka kukutana na Mungu. Acha kwanza neno kapatane naye. Ukimaliza kupatana naye, maana moyo wako utakuwa ni mweupe. Hapo ndipo nenda utoe sadaka.
Ili unapotoa sadaka ndipo Mungu anashuka na kuona. Kaini na Abili walikuwa ni wana wa Adam. Mungu akuwajua, Mungu akuwaelewa, wakajifanya vierere wao wenyewe waende watoe sadaka. Walipoenda Kaini akatoa mazao yake, Abili akatoa mifugo yake. Mungu ndo akawajua, akamtakabali nani aliyetoa vyema na nani aliyetoa tofauti. Baada wao kutoa, ndo hasira ya Kaini ikainuka. Kwani Kaini alikuwa anamchukia ndugu yake? Utoaji wao ndio uleta hasira. Utoaji wao kuona yeye Mungu amekubali mdogo wake, yeye Mungu amemkataa, ndio hasira. Na ndio maana elewa hivi, ukiwa unatoa vizuri kanisani, kuna wengine wanachukia, unajifanya kiherehera na toa gato waka sana. Jielewa hilo, maana utoaji lazima. Haleluya. Sikiliza vizuri. Unapoenda unaweza ukasali hapa kanisani lakini madhabahu kujui. Na wewe sio madhabahu. Sadaka. Maana sadaka ndio kiunganishi. Ndio maana Mungu akasema hivi, usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. It means that unapoleta sadaka yako, mkono wako wewe na wa Mungu vinakutana. Nirudie. Nirudie hii. Nasema hivi, usije nyumbani mwa Bwana mikono. Ina maana kwamba unapokuja kanisani, unapotoa sadaka, mkono wako na mkono wa Mungu vinafanyaje? Na vikikutana, Mungu aangalie ulichokitoa. Nisikilize vizuri. Mungu aangalie ulichokitoa. Mungu anaangalia umebakiza nini kwa kile ulichokitoa. Haleluya. Haleluya. Lazima angalie huyu ametoa nini. Amekuja na 300. Amekuja na 300 itokee. Hata kama umekuja na 100, lakini ni kweli ndio 100 unayo. Ndio 100 na Mungu anaangalia moyo wake, huyu ananibariki. Ana 100 yake hiyo hiyo, lakini ametoa. Mwingine naye sina 300. Na normali sivoka nisani, ukiwa una sadaka unalia, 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 unajikagua, unaona saa unavua saa, unaipeleka ba, Mungu nibariki na mimi. Unajikagua, unakuona chochote. Mimi nakumbukaga Kenya, kuna jamaa mmoja anahubiri na hubiri na hubiri, akaniangalia na vyohubiri, yule mjaruo alivyoniangalia, akasema, akaambia mchungaji, nilikuwa naongelea mambo ya ujenzi. Mchungaji, unavyohubiri tunabarikiwa. Unapongelea ujenzi, naona unasumbua neno. Hawa wasikii, mimi nasikia sana. Mchungaji, mimi ndajenga yote hiyo ili tu tuhubiri nisikie. Yaani wewe hubiri yote, mimi ndabeba ya wote hao. Nikamwambia kweli, ndio, asitoe mtu. Mimi ndabeba yote hayo naongea, ndabeba yote. Mwingine akasema, acha manyanga yako wewe. Mwingine akainua, acha manyanga yako. Utabeba ya nani? Beba ya mama yako. Wakenya wale wa Kenya watu wale watu wao wa korofi, sijui sije wakoje. Utabeba ya mama yako na baba yako. Wewe beba ya nani? Mimi utabeba yangu. Mimi nitatoa zaidi yako. Nikasema sasa hapa niache karata. Haleluya. Mwingine naye kipindi hicho ndo unaenda Kenya, mchungaji, unaenda Kenya una nguo nzuri. Mwingine akaniangalia, mchungaji, mimi suti yangu hii inakufaa. Naomba niivue hapa hapa. Nikamwambia Mkenya, kwani akaanza kwa kafua, akatoa koti akaweka pembeni, akatoa suruali akabaki na bukta. Nikamwambia ndugu, akaambia navua. Sema amen. Sema tena amen. Hallelujah. Sadaka ina, that the presentation Mungu anakuja kumi na wewe yupo. Kulikuwa kanisa watu wengi, matajiri wakubwa, mabosi wakubwa, kuna kini mama fulani kachane kama mle ndani. Yesu anahubiri, anahubiri, matoleo ikafika. Yesu anachungulia kwa matoleo. Mazabao inene. Wakatoa kareka jene kaivutoa. Subirieni. Nilikuwa sijamuona huyu mama. Alikuwa hajamuona. Nimemuona. Umemuonaje? Tena alimuona kwa njia gani? Sauti. Nimemuona umama. Na ufundisha hapa ekaluni kwa sina wanona watu wanaeka viti vya mbele. Lakini umama nimemuona ametoa nyingi zaidi ya wote. Katoa zaidi. Zaidi ya wengine wote ametoa umama. Subirieni. Umama ametoa nyingi. Iji senti mbili, huyu ana 100, ana 200, anaenda kufa huko. Lakini ametoa hii zaidi ya nyingi.
Sadaka ndio inakufanyikisha. Mungu anachua upo kwenye madhabahu. Kupokea nguvu ya madhabahu, kupokea baraka za madhabahu, kupokea neema madhabahu, it depend namna ambavyo unavyoiendea madhabahu kwa sadaka yako. Naongea hivi, upenyo wa maombi sio rahisi. Upenyo wa maombi, mtu kianza kuomba mtapiga miayo. Wengi muombagi ni deeply roni, unafungua kufungua anga kwa maombi. Ah, unahitaji wewe prayer warrior. Kufungua anga kwa maombi. Eti unaomba mpaka unasikia anga nafunguka, mpaka unasikia na Bwana amenigusa. Labda mimi na mke wangu na mtumishi wa Mungu. Eti Daudi. Na wewe? Eti Rebecca na wewe? Yaani prayer bakarenderebo shatata iketetetete elelewana unapiga magoti ina magoti na shirikana unalala unalala unaanza kutoa machozi tu baba ina mama. Mungu anafungua anga, mbingu inafunguka, unasikia pale moto anga nipo, Mungu anashuka. Maombi ya kumfungua anga ni yale maombi ya kutoka ndani ya vilindi vya moyo ambaye ana aliomba, wengine wakaenda kanisani yakabaki peke yake mpaka kuone na mwangalia huyu amekunywa pombe. Hapana, sijanywa mvinyo, na mimi na moyo wangu kwa Bwana. Akasema unastahili kupokea baraka. Sasa maombi hayo mpaka Januari nilipoingia haujawahi kuidipli hiyo maombi. Lakini yuko mtu mmoja alitoa sadaka. Alitoa sadaka Mungu ambia, nani huyo? Nini unayetoa? Harufu imesikika huko, nashuka. Sitalaani tena inchi. Sadaka. Na ndio maana kuna namna ambavyo nataka pasua anga. Wewe sio muombaji, uwe mtoaji. Tena mwangie mwenzio wewe ambao kwa ajili muombaji wewe. Mgeukie jamaa umwambie, mshike mkono. Na wewe ugeukie mwingine umwambie, mwambie huyo. Na mimi nikwambie, wewe ambao huwa sio muombaji, jitahidi uwe mtoaji. Mshike mkono. Mwambie wewe ambao sio kwa ajili muombaji, wewe sio muombaji, nyumbani kwako una koromaga usiku la umbaji, ikifika tu umefika umechoka, hata unajipa sababu. Mungu unajua, unajua hii uchovu unaniona. Mungu unaniona, umesema kabla tujaomba unatujua, unasema ndaombea kitandani, unalala, nitajifunika shuka niombe, unaanza kukoroma mpaka saa 11, kazini hata muda kushukuru hamna. Jitahidi basi uwe mtoaji wa sadaka ili sadaka yako ikutetee. Mahali hazina ya mtu ilipo ndipo roho yake itakapokuwepo. Watu wenye hasira wamekasaga meno, Mafarisayo. Nyinyi sio Mafarisayo, ni wa Israeli. Pigeni si makofi nyinyi watu wa Israeli. Piga makofi, jipigie makofi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kanuni ya madhabahu ina sadaka ya madhabahu. Aliyekuroga, aliyekufunga, kuna sadaka alitoa. Sasa wewe unataka tu unataka si huyu France kipindi anakuja hapa tunamuombea. Nikamwambia mama yake hivi, kwa kiwango ambacho nimeshaingia. France mwewe, mama yake shahidi, nisikilizeni. Nikamwambia mama, kiwango ambacho nimeshaingia kwenye maombi huyu rohoni, hapa tunahitaji vitu vitatu, sadaka zitolee mara tatu. Mama akapiga kelele, baba ndatoa sadaka. Ambia utatoa sadaka vipi? Yaani hapa kuna kiwango cha sadaka. Mama akasema nina shamba yangu. Nikamwambia iuze. Simone huruma, maana mtoto wake anataka mzima. Baadaye akasema tuna kinanda, akamwambia kinanda kilete. Kinanda kikaletwa. Kikapigwa maombi, maombi France akaanza kukakaa vizuri. Nikamwona kaza France vizuri hapa. Nikapiga sadaka nyingine ikatolewa. Kwa mama huwa anatoa sadaka kila wakati unapopata, ukitumiwa toa kwa ajili ya mwanao. Na hatimaye France yameinuka. Mke wake akaja, alivyosikia sadaka mke wake akasema, Mungu wangu, sio hivi. Akakimbia kwenda kutafuta hela, atarudi sadaka. Huyu mzima huyu. Kuna waliyekufunga sadaka waliyetoa, hujawahi kutoa huyo. Hujawahi kutoa. Sadaka inabeba mantiki kubwa kwenye madhabahu, ili madhabahu uende na nguvu ya madhabahu. Madhabahu kutetee, madhabahu kujue. Miungu ya kwetu walitoa masadaka. Ndio maana tuliteseka kuhangaika mpaka leo. Haleluya. Haleluya. Nisikilize, hiyo ni kanuni za madhabahu tatu. Sina haja kwenda sana. Nataka nikupe vitu vichache. Njia gani ambayo huwa tunaungana?
njia ambayo tunajiunga na madhabahu ya ukoo, njia ambayo huwa inatumika mpaka tunajiungamanisha na madhabahu ya ukoo. Haraka haraka nataka niombe na wewe, njia ambazo huwa zinatumika mpaka tunajiungamanisha na madhabahu ya ukoo. Njia namba moja, njia namba moja, wewe mwenyewe kushiriki zile ngoma, kushiriki matambiko yao. Ina maana wanawaita watoto wa mzee fulani wote, mwezi wa 12 tukutane nyumbani wote, mwezi wa 6 tukutane nyumbani wote, kuna sherehe analeta mbabu, maana kuna kuwandi, lazima kuwepo mzee, yule mzee anasimamia ukoo, mzee anakuja pale. Unataka shagadha, kuna mtu anakuja kanisani na anaondoka hajatoa sadaka, sio kwamba ana anayo, maana amekuja muda ibada umeisha na sadaka ile muda wa sadaka tunatoa mapema sana, na muda ule inaisha na anaondoka, aendi na nguvu ya Mungu, aendi na Mungu. Njia namba moja, kushiriki kwenye shughuli ya matambiko. Je, uliwahi kushiriki kwenye ngoma zao ukaitwa nao kaenda ukashiriki? Kushiriki, ukaenda ukashiriki na wewe, wakapiga ngoma, wakachinja, na wengine mlishiriki mpaka kunywa damu. Mmekunywa damu, yani mmekula kile chakula cha asili. Umefika pale pakapikwa kichuri, kama wewe ni Mkurya ukanywa vichuri vile. Wengine, unajua kila kabila, kila ukoo ina vitu vinne. Ukoo ina chakula chake, kabila na chakula chake, kabila na lugha yake, kabila ina vinywaji vyake, kabila ina hivi vitu vitatu vikubwa. Kabila yoyote ina kinywaji chake, kabila ina chakula chake, kabila ina lugha yake, ina lugha yake. Yaani kafika Kigoma tu na songewe tu ugali, kuna ugali fulani Kigoma mosi wananiletea, ngambia ule ngambia ndugu wapi kasembe ishakatoka hii. Tukuletea ugali wa roho, achana nayo. Unaweza ukala ukatoka na mizimu bure. Na tushakatoka huko. Haleluya. Unacheka mama nani, nakwambia that true. Wewe ukifika nyumbani kwenu kijijini, unapelekwa pale, unaanza unaletewa ile kinywaji cha kwenu. Kile kinywaji kile rubisi, unakunywa rubisi, unakunywa na kunywa na kunywa, mizimu unawakilisha hapo moja kwa moja hapo. Ulishiriki, ulikula chakula hicho, ulikunywa maji, na ndio maana si lazima kuongeongea viruga mjini vya nini. Kama wewe unahitajiki uruga, maana ruga inawakilisha babu yako mzimu. Babu yako akipanda kichoni hapa leo, hakika anaongea Kikireo, hawezi kaongea Kiswahili. Nakwambia ukweli, haaja kaongeza na ongea kia. Haleluya. Vitu vingine utakiwa naepukana navyo, usiwakilishe. Elewa, unaenda kijijini ulifanya nini? Kwani inahitajika? Ikihitajika utaongea. Haleluya. Lazima uelewe ulishiriki. Hiyo ni njia mmoja wapo ya kujungamanisha na ile madhabahu ya uko. Njia namba mbili ya kujungamanisha na madhabahu ya uko, yani ni jina lako la asili, majina uliyopewa asili. Ndugu, naomba jina lako la asili ulielewe. Leo natakiwa ulitakase. Sikiliza, unaitwa nani? Mimi naitwa Mbuto. Mimi naitwa Mzee Morris. Morris na ubatizo. Kuna ukiniita Morris, mizimu mbali mbali, labda aje mzimu wa kizungu wa Morris. Lakini ukiita Mzee Morris hawezi kufika. Ukiita Mbuto, mzee anaingia. Maana hili jina, sikiliza. Hivi naongea na mtu. Okay. Mgeukie mwezio mwambie Tony, wewe uitagi Anthony. Jua. Unakuja kujiita Margaret leo. Eh? Lile jina lako, likumbuke, ndio linakuconnect. Linakuconnect na madhabahu ya uko. Jina la asili. Sikiliza, hilo jina lako hilo, lazima uchukue majina ya Chacha bini Chacha, uyakusanye yote, weka kwenye bahasha, weka sadaka, lilete kwenye madhabahu, naliweka wafu, nalitoa, najitenga na ile hali ya pale. Nisikilize vizuri, ukitaka ukombozi huu mwezi wa 5 ikishindikana kwako, shauri yako. Nakwambia yale ambayo Mungu ameniongoza. Jina la asili na kuconnect. Na ndio maana kuna wengine jina lako la asili, eti mwanamke anaitwa Mwanandondo, ina maana ni jina la mke wa babu yako, mke wa babu yako. Sasa babu yako mpaka leo anakuita, anakujaga kwako ni mke wake. Wewe ni mke wake. Maana jina lako ni mke wa babu yako. Haleluya. Sema amen. Aweze kaolea babu anakataa. Babu
neno la mke wake alikufa wendo mke wake. Lazima uangalie jina lako limebeba nini na maana yake. Akimi jina la mkuto limebeba mbegu, akini sema tu limeungana na maana yake ni mbegu. Hallelujah. Sema tena amen. Sema amen. Na hii mbuto naita Kiswahili, kwa kiruga itua give. Hallelujah. Nana nanielewa. Mwulize jina lako ambalo kukonekti na mazabao ya uko. Swali la namba tatu inakukonekti na mazabao. Kitu namba tatu inakukonekti na mazabao. Mavazi. Mavazi. Baba yangu amefariki akakuachia mavazi yake. Mama yako alikufa akaacha mavazi. Nisikilize vizuri. Baba kafa akakuachia mavazi ukaivaa. Ndugu, na kama unayo leo na kuruhusu, nataka unisikilize vizuri. Naongea na mtu. Baba amefariki, yale mavazi yake ukamiliki za baba yako. Babu yako amefariki, ya ile nguvu. Maana mavazi ni nafsi ya mtu, mavazi ni nguvu ya mtu. Yale mavazi ya ukoo. Mavazi, mavazi ambayo baba yako alikuachia, mavazi ambayo uliachiwa na mama yako. Yale mavazi yanakuconnect, yanakuingiza kwenye kike, kwenye laana ya mazabao ya ukoo. Maana nataka kuenda juu, alimwachia Elisha vazi. Na Elisha alipovaa vazi, akapokea nguvu ile kuwemo ndani ya Elia. Ina maana na matabia ya Elia alikuwa nayo ambaye aliyapata kupitia ile nani. Maana Elia alikuwa naga mchezo. Aliwahi kuita moto, moto kateketeza kabisa. Na Elisha aliita dubu ikaunguza watu, ikaua watu. Hallelujah. Nana nielewa vizuri. Mavazi na kuconnect. Amen. Na namba 4 vinaconnect na miungu ya kwenu. Namba 4 kinachoconnect ni yale matunguli, erizi ambazo umeachiwa. Una matunguli umeachiwa, kuna mafimbo umeachiwa, kuna mikuki umeachiwa, kuna vitu fulani fulani umeviachiwa ni kosa. Toa, vinakuconnect. Nataka unielewe vizuri hapa, niombe na wewe. Hivyo ndio vinakuingiza kujiungamanisha na mazabau ya ukoo. Elewa vizuri ili namna kuomba. Dalili za watu ambao wako kwenye matatizo ya laana ya mazabao ya uko. Dalili zao zikizidi sana, hiyo hali ikizidi sana, kuna dalili zinawatokea kwenye mili yao. Ambazo zile dalili zinaishiria kwamba huyo mtu tayari kinachomfunga ni mazabao ya uko. Kinachomlani mazabao ya uko. Dalili namba moja, ninasema wanatokewa tunyama. Tule tunyama ambacho unatokewa mwilini, nyama zinazotoka mwilini, wengine sehemu za siri kulia, nyuma ama mbele, unatoka tunyama, wanaita sijoma bawasiri, achana na hayo uongo, pedawa kama itapona. Hiyo ni laana ya mazabao, na ukitokewa na hiyo tu, unaingia kwenye lala. Kama ulikuwa mfanya biashara, biashara itaanza kuharibika. Kama ulikuwa ulikuwa mfanya kazi kuharibika. Hiyo inawakilisha laana. Laana. Na ndio maana kama unayo, unatakiwa hata dozi ya mafuta moja ikutoshe. Unatakiwa upake mpaka mwezi uishe, unajipaka mwili mzima, unapaka mafuta hayo, unafuta hizo laana, unavunja hizo nira, unafuta vyote. Lazima uangalie, tule tunyama tunabeba asili ya laana. Hiyo ni mikosi ya laana ya ukoo. Unataka shangaa mtu unazaa watoto wanakufa. Ukianza mahusiano mko sawa, kakitoka tu mahusiano yanaharibika. Naomba leo unaenda uchunguze leo. Ukiwa kameingia ndani utakuwa vizuri, na kama ni kubarikiwa utabarikiwa, utakana watu vizuri, kama ni mahusiano utakaa vizuri. Siku kakitoka tu unaona mambo yanaharibika. Maana ukisikia kuwasho kijikuna tu, mambo yanaharibika. Hautanielewa vizuri, lakini naomba unielewe. Hallelujah. Dalili namba mbili, alama za mwilini. Angalia alama za mwilini ambazo zinawakilisha laana ya ukoo. Mimi mpaka nilikuonesha alama, mimi nikwambia vidole vyetu vya mwisho vinapinda. Vinapinda, nikawapa na watoto wangu wote, angalieni. Katika maombi yangu navunjaga hiyo. Haleluya. Angalia, kuna alama unayo wewe na baba yako anayo. Kuna alama unayo wewe mama yako anayo. Kuna alama unayo wewe shangazi yako anayo. Kuna alama unayo wewe na ndugu zako wote wanayo alama. Hiyo inawakilisha umeshaingia kwenye hatari ya laana ya ukoo. You must pray. Lazima uvunje kwa kupaka mafuta ya upako ili hali itokee. Iondoke kabisa. Hallelujah. Namba 3. Hiyo namba 3 namba 4. Dalili namba 4. Kuna wale wanatokewa michirizi, kama amechanjwa hivi,
amechanjwa hivi, amechanjwa hivi kwenye hapa kwenye macho hapa. Kuna alama anakuwa kama amechanjwa. Sio yani kama amechanjwa na wembe hivi, unakuta kama vinne hivi vimechanjwa hivi. Kama amechanjwa. Watu wa namna hiyo. Anza kawa ni mzuri sana lakini laana hiyo imemkamata. Namba 4 hiyo ndo naiacha kwenye mabano, siwezi kuitaja mpaka siku ukiwa private na wewe ndo nakwambia. Hiyo alama inakaaga wapi na iko wapi? Alo? Je, utajuaje sasa kimaalum, kukialisia kama kweli unasumbuliwa na madhabahu ya ukoo? Ukiona hivi vyote, utaanza kuona ndoto za maisha yako, utaanza kuona ndoto. Ndoto zako zinakuwa ni ndoto na utoko nyumbani kwenu ulikotoka. Ayote yakiwa kwako, yakikupata, hizo dalili, ndoto zako unaanza kuziota sasa. Unaanza kuota ndoto. Ndugu, haijalishi wewe mchungaji, haujalishi wewe ni nabii, haujalishi wewe ni nani. Elewa hili nalokufundisha. Elewa hili sana. Unaweza kuota ndoto mara uko nyumbani. Na uko mjini, mara uko na ndugu zako, uko na marafiki zako akini nyumbani kwenu. Mara unashangaa unaota kwa shule ya msingi uliyosomea wewe. Wewe umaliza form 1, ulimaliza form 2, ulimaliza form 3, form 4 degree. Lakini shule ya msingi uliyosomea, that is the backwards, roho mbaya, misimu ya kurudisha chini. Eti mbona unaotaga niko shule? Shule gani? I must have the question. Shule gani unayota? Naota niko shule ya msingi. Unajua asilimia ya watu wengi shule ya msingi walisomea kwenye maisha ya kwao, mazingira ya kwao. Asilimia wengi wachache ambao shule ya msingi walikuja kusomea mjini. Wachache sana, lakini asilimia wengi shule ya msingi hata kama alimaliza darasa la pili akili alisomea kwao. Hallelujah. You must watch this. Angalia hii. Shule ya msingi, unaota tuko shule ya msingi na wanafunzi tena wale wale wa shule ya msingi. Ukiota na wanafunzi wa sekondari ama wanafunzi wa ngazi ya juu, lakini uko nao shule ya msingi, uelewe kwamba wewe una spirit ya kuacha. Wenzio watakuacha, wewe utakuwa uko chini, wenzio wanaenda wanasonga mbele. Mara unaota uko nyumbani kwenu, unakaa na ndugu zako nyumbani kwenu, mara uko kwenye mitaa ya kwenu, zile barabara ya kwenu, unaijua hii barabara ya kwetu. Mara ule mti la kwenu mko mnacheza, mko hapo kwenu. Yaani ujue wewe ni mizimu, yaani madhabahu ya mizimu imekukataa, imekufunga kuliko. Mara uko kwenye nyumba ya kwenu, mara unaota uko kanisani lakini kwenu, kwenu. Uko kanisani lakini kwenu. Hiyo ni spirit ya mizimu. Kumbuka mizimu sio pepo. Mzimu ni Mungu ambaye baba yako aliitumikia, aliabudu. Kwa hiyo inabeba mamlaka yote juu yako. Na ukiwa unateswa na mizimu, angalau mambo yatakufuatia. Matatizo ya mwanadamu mara nyingi yatokagi nje. Biblia imeandikwa adui wa mtu ni yule nyumbani mwake. Magumu yanatutesa leo ni yale ya ndani. Matatizo ya ndani ndio yanatuleta ya shida leo. Unaanza kuangalia magonjwa ya pressure leo, ukiangalia fata baba yako historia yake anayo. Magonjwa ya sukari fata historia mama yako anayo. Magonjwa ya kuumba miguu fata historia kwenu mnayo. Utasa fata kwenu mnayo. Na sijua meno kuisha, wengine mababu yenu hawakulaga nyama ilipofika umri fulani, maana ilikuwa tunaonge meno ilishaga yote, na wewe siku hizi meno ishatoka, meno kama 5 zimeshatoka. Unaona? Zimeshatoka 5. Nakwambia kweli. Yaani bado unaweza kutoka, bado zinatoka, zinatoka. Yaani meno mbele yote hauwezi kucheka vizuri. Toka hiyo ni babu yako. Ndio maana mababu wako hiyo ni asili yako. Wengine wababu kifika umri fulani macho yanakuwa yaonagi tena. Macho yao ndio maana unaona kupata hizo shida na wewe. Mara kichwa kinauma sana, kichwa na baba yako alikuwa anaumwa shangazi. Mara unakataa ku mara ukitaka kuingia kwenye ndoa shangazi anakataa. Niliombea mtu mmoja ukereo, nimeongea. Namuombea yule mama ukereo, shangazi akapanda kichwani. Akasema hawezi akaolewa. Kwa nini? Kipindi anaolewa sikupewa kitenge cha shangazi. Shangazi anakataa. Kuna ndoa hapa. Hallelujah. Kuna ndoa, maana nakataa. Maana hiyo action zote unaanza kuingia kwenye yale matatizo yote ya miungu ya madhabahu ya ukoo wenu, ndio unaanza kuyatembelea. Unataka kujenga nyumba, baba yako anakuja, nani alijenga? Unajua asili ya wazee wa zamani walijenga nyumba ya tope. Alafu pia ilikuwa ni nyumba ya nyasi. Angalau walijitahidi sana, kwa ni bati ya kawaida. Lakini watoto wa leo tunamsauzi. We! Baba anakasirika, msauzi ajui, hata ukimwambia ataje msauzi ajui kuitaja. Sikiliza vizuri.
ulipochenga tundo hasira, lazima shughulikia mazapao ya uko. Ukitaka uende mbali, haijalishi una degree gani. Ukitaka uende mbali, haijalishi una sura gani. Ukitaka uende mbali, haijalishi wewe ni nabii, wewe ni mchungaji. Shughulikia mazapao ya uko. Usiposhughulikia mazapao ya uko, wewe achana na mambo ya dini. Useme dini yangu, dini haiondoe madhabahu ya ukoo. Ndio maana mababu walikuwa na dini, walikuwa na dini baba zetu. Mungu wangu anakuambia mimi ni mkatolika, sijui mnani, lakini anaoa wake watano na ana dini. Ana dini, mimi Muislamu na wanawake kama wangapi, na ana dini ile kuwaziwia, kuzuia wazee kufanya chochote. Walikuwa na dini zao, huku ni mchawi wa kufa mtu, na anakuingia umo umo kwenye dini, umo umo anakupigia kinyume nyume, umo umo kwenye dini. Nisikilize vizuri. Tena, ukijifanya we kwenye dini, umomo, tena ndo walikuwa wakuanza kuroga wachungaji. Mchungaji ukikaa vibaya, anakupeleka. Mshirika wako huko huko anakufuataka kuchezea. Aleluya. Hivi naongea na mtu ananielewa? Amen. Achana na dini. Nenda ulize babako. Babako anakuambia na dini, akina na wake wanne. Aleluya. Ana wake wanne. Ana dini, akina anakupeleka mtoto wewe. Awakaagi hivi hivi mjini. Twende kupeleke kwa mzee wako. Kwa mzee. Anakupiga machale, anakufunulia kwanza mkono, unaona mkono umeshuka, unaona hizi elizi. Na anaingia nazo kanisani. Anaingia nazo. Na ana dini. Achana hayo mambo ya dini. Sikia nikwambie, leo hii sisi watoto ambao tuna maono ya kwenda, tunashinda juu ya hivi vizevi. Yaani njia mababu ndio wanatuharibia. Waliyetangulia uko, aliyekutana na maana, nyinyi mliyetangulia na mmepokea wokovu, fanya mema kwa ajili ya uzao wako. Do it well. Usiache kutoa, usiache kujenga, usiache kujenga kanisa. Hata kama wewe hautafaulu, unajia kumbukumbu uzao wako. Hallelujah. Sikiliza vizuri. Uko ndio umetusumbua, magonjwa mengi utakuta ndani ya uko. Nafikiri malaria inakusumbua. Malaria ikutesi. Magonjwa siambukiza. Unaenda leo hospitali wanajua kuna sukari ya uko. Na ndio hospitali madaktari, maana sayansi yao imekubaliana nayo. Naongea na mtu. Sasa wewe jiulize unasumbuliwa na maradhi gani? Today is today. Sema nafunja kila magonjwa ya uko. Sema najitenganisha leo na magonjwa yote ya uko. Ninayajua na nisiyojua, ninayavunja kwa jina la Yesu. Kuna vifungo, magonjwa ya uko ndio yanatutesa. Ninakataa. Uko nakataa, umenunua gari, babu anainuka kwa hasira. Yeye akuendesha gari. Unajenga nyumba, babu anakataa. Akujenga nyumba nzuri. Sasa yale matatizo ya ukoo yanaanza kutusumbua. Maana nyuma madhabahu ya ukoo tumeyatambikia, tumetoa kafara, tumetoa sadaka, ni sababu ya kutufunga mpaka leo. Nataka niongee na mtu leo. Unapobeba leo, unapotoka hapa, shughulikia sana, achana madhabahu kwanza ya waganga. Unajua vinavyokuja kwako wewe vikupage unajisi, vimwingiacho mtu. Ndio kinampaga unajisi. Vya ndani ndio vinatusumbuaga. Achana nao. Na ndio maana kipindi cha nyuma ulikuwa mchawi, tunatuliaminisha mchawi anataka kuroga, mizimu yako ni mikali. Si ilikuwa hivyo? Mchawi akuroge, mizimu ni mikali, mzimu wa babu yako anakulinda, mchawi akurogi. Ina maana kwamba mchawi hana nguvu ya kuroga, ina maana wao kutesa wao ni mzee uko. Mizimu, lakini mchawi hamna. Hivi naongea na watu wananielewa. Naongea na watu wananisikiliza vizuri. Kwa elewa, shida yako ni ndani ya uko wenu. Mpaka leo uliolewa ukaachika. Angalia. Kuolewa kuachika ni nini? Leo hii kila anayekutongozaga kama Mungu aishivyo ni mume wa mtu. Kila anayekuchumbia kwa mume wa mtu. Kila anakuchumbia kwa mume wa mtu. Angalia ndani ya uko, utakutana na mashangazi na mabibi mdogo na mama shangazi mdogo. Ndio hivyo hivyo. Problems indeed. Unaanza kujiuliza hivi, mimi na maana niliwekea sura hapa, niliwekea chata hapa, chata ya kwamba mimi nataka umme wa watu. No!
ni ile roho, na kwa maana ukiungamanishwa na madhabahu ya ukoo, ina maana nafsi yako inakuwa kwenye madhabahu. Na nafsi ndio personality, utu halisi upo ndani ya nafsi ya mtu. Nafsi ndio kuna nyota, nafsi ndio kuna akili, nafsi ndio kuna nia, nafsi ndio kuna vipaji, na maana nafsi yako imeungamanishwa huko, unakuwa unavutiwa watu wakufuate wa aina fulani. Ndio maana wengine wa babu zetu, hata kama aunaga kiu ya pombe utakunywa tu. Kunywa pombe si kwa sababu wewe una uwezo wa pombe. Tena wengine mnunuaji, nyinyi mnanunuliwaga. Hiyo ni ishu ya ukoo. Sikia niwaambie, kuna ukoo wengine wanyoki sigara, hawafutaki sigara. Ukijaribu mtoto ufute sigara unakuwa mweo. Maana babu yako kuvutaga sigara. Nakwambia kuna ukoo wengine wakunywaga pombe. Ukijaribu kunywa pombe unachanganyikiwa. Tena mizimu inapanda, amekunywa pombe sasa tukunywaga. Anakunywaje bia? Kisa hicho tu pombe. Na kuna mizimu yenyewe kwao ni pombe. Na mtu akifa anamwagiwa pombe. Pombe ndio namsinikiza. Mtoto akizaliwa leo anaonjeshwa pombe. Kwanza babu yako tu mama yako alikuwa anaipika pombe. So, usiposhughulikia hii mwanao atakufuata. Haleluya. Kuna watu kwa wao, yani mpaka kwanza wao wawili ndio wache, watatu. Yani bila hivyo haiwezekani. Naomba anza kuangalia matatizo ni ndani ya ukoo. Nyayo hizo zinaenda. Funja hii hapa, break it now. Usichukulie kawaida, itakutesa wewe na watoto wako wote. Na hii sio shughuli ya kumaliza leo. Tunaanza leo, lazima tuendelee. Tunaanza, tunaendelea mpaka tuhakikishe ile laana na nira za ukoo zimetuacha. Tunakuwa salama kwa jina la Yesu. Nimezaliwa peke yangu na nitakufa peke yangu. Lazima niende na baraka za kutoka juu mbinguni, sio za mama na baba yangu. Unataka sema mchungaji mimi nimeokoka. Ukiokoka bila kukuambia hivi, kwanza sasa umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamekwisha, ni ndani ya roho yako. Ina maana umezaliwa katika roho, si katika mwili. Roho inazaliwa, mwili wako unabaki na machale yale yale. Ushangaona uliokoka wapi mna machale yakafutika? Ukizaliwa pua yako ni kubwa kama mama yako vile vile. Ina maana unahitaji deliverance yako. Wewe uliokoka, roho iliokoka, eti uliokoka na pua ikabadilika. Ukaokoka na kichwa kikabadilika. Ukaokoka ulikuwa na kitambi kikashuka. Unapookoka mabadiliko yanafanyika rohoni. Unakuwa kiumbe kipya. Wasiliano kati ya wewe na Mungu ni kitu kimoja. Ukifa leo Mungu ajali mwili wako, hata kama ni mlemavu. Roho yako ndio inahitaji imrudie yeye. Ina maana ukifa na laana zako ni wewe, anahitaji roho. Ndio maana watumishi wa Mungu wapo ili kufuta hizo nira, kuondoa kila laana na izuia baraka zako zisiendelee mbele kwa jina la Yesu. Nani ananielewa simame aseme amen. Kubwa kuzidi mwingine kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Na ndo maana Sauli alipokutana na mtumishi wa Mungu, alipotana na Yesu, Yesu akapiga magoti Sauli, akamwambia ni nani unanitesa mimi ni Bwana Mungu wako? Kuanzia hapo akapokea wokovu, lakini macho ya kuona. Hiyo sio kazi ya Yesu kufanya macho yaone. Nenda kwa mtumishi wangu Anania. Anania utaonana naye. Anania akamwekea mkono, macho yakaona. Yesu aliumba wokovu wa roho. Anania anahusika kufanya deliverance. Ulipokea wokovu, Nabii Morris anahusika kukuletea ukombozi usonge mbele. Ndio maana ufunuo wa Bwana unashuka ili kukomboe. Na naamini aseme na kama leo. Amen. Rekesha konoroboshata. Yetete yenoroboshata. Lazaro akatoka makaburini kufunduliwa sanda. Ni watu wengine mtoeni sanda. Kaburi mimi nimemaliza kumtoa huko, nimerejesha uhai wa roho yake. Lakini sanda iliyofungwa hiyo inasaliwa wanafunzi wa Yesu wamfungue sanda. Na mimi roho yako nimeikabidhi kwa Yesu. Mwili wako nataka ukombolewe ili baraka za Mungu ziende na wewe, neema ya Mungu iende na wewe. Anayeamini atapokea mafanikio zaidi kwa jina la Yesu. Unajua watu wasielewa kanuni hii ndio wale wanakaa mpaka nashangaa, mbona sifanyikiwe? Lakini mbona nimeokoka?
mbona nimeokoka, mbona nimeokoka, na ninaomba sana, mimi nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka. Mungu amesema ulituma neno atumi maombi. Naomba sana, hapana, waombi sana, unaomba sana, kuna neno lako linatakiwa lije ili kutoe, maana ulituma neno lake ili kuwatoa katika maangamizo yao na kuwaponya. Kabla neno alijaja kwako haujatoka kwenye uponyaji na maangamizo, utakaa hapo hapo unaomba. Neno likitumwa niko unatoka kwenye hali, aliyetumwa neno lake leo na kuombea leo, hiyo neno lako likutoe, ile taabu ya ndoa iwe mwisho, taabu ya pesa iwe mwisho, taabu ya kuonewa iwe mwisho, magonjwa ya ukoo yawe mwisho. Amen. Haleluya. Kila kitu kiwe mwisho kwako leo. Mwisho kwako leo. Maana neno likitumwa ni kwa makusudi ya ukoo. Raka shekendere boshakapa. Rendere boshata. Rinara boshakapa. Ukoo unatutesa. Tunaanza kutembelea laana ya ukoo. Tunatembelea balaa za ukoo. Unakuta watu wana roho mbaya kuliko. Ukiuliza roho mbaya, hiyo ni asili ya kabila yao. Ukiuliza roho mbaya, hiyo ni asili ya ukoo wao. Hata mama yake alikuwa na roho mbaya kiasi kwamba akampiga baba yake. Ukiuliza uko nini wewe ni mchoyo? Unaongelea uchoyo, kabila lao ni wachoyo. Kwa nini? Kwa nini? Anatembelea asili ya ukoo na kabila. Hapana. Mimi ni Mwisraeli katika imani. Mimi sio kabila lile tena. Mimi ni Mwisraeli. Nime toka mbinguni, nitarudi mbinguni. Mungu wangu anichuae kuanzia leo, najitoa kwenye ukoo wetu. Amen. Na mtu asiyetaka kutoka atabaki hivyo alivyo. Anayetaka kutoka ataungana na mimi leo, atatoka. Utaanza kutembelea baraka za Isaka, baraka za Ibrahimu, baraka za Yakobo, sio baraka za bwana Maludi tena, sio laana ya mwana nani tena. Hapana, utatembelea za Isaka na Yakobo na Ibrahimu. Haleluya. That is our blessing. Lazima tutembelee baraka hizo. Tunatembelea hizo baraka. Utabarikiwa kama Isaka, utabarikiwa kama Yakobo, utabarikiwa kama Abraham. Tutembelee hizo baraka. Sio tena ile hatutembelee majina ya mzee Usungu, hapana. Hatutembelee majina ya mzee nani Msango, hapana. Tunatembelea majina sasa ya taifa la Israeli. Rekeshandoroboshata randa mashatata. Unashangaa bado tumeomba mtoto mdogo, unaanza kukumbwa na balaa ambazo mpaka zinakushangaa. Unajiuliza hivi kwa nini, na kwa nini napinda mgongo? Kwa nini mgongo huo hauinuki vizuri? Anakuja shangazi na shangaa. Babu yako alikuwaga hivyo hivyo kama wewe. Ashindwe. Kwa nini unafika kuna ukoo zingine? Nakwambia jichunguze leo kwenye kabila lenu. Kuna ukoo mwingine wakifikisha wavukagi miaka 45. Avuki miaka 45. Ikifika tu miaka 40 misukosuko inaanza. Ikifika 45 chali amekufa. Wengine haiwezi kufika 50. Wao na macho ni dhifu, vifo vya ghafla vinatokea, ghafla anapotea. Kataa. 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 Nasema kataa. Sema na kataa mauti iliyompeleka mama yangu na baba yangu, na kataa kwa jina la Yesu. Angalia leo unaanza kutembelea njia ile ile ya baba na ya mama. Alikuwa anasumbuliwa na kifua, moyo. Wengine mama yako alikuwa akiumwa kichwa, akiponaje hospitali. Kichwa kinaumwa mpaka alale masaa mawili, akiamka ndo kinaisha. Kimeanza na kwako. Kimeanza na kwako. Ukimwambia baba anakuambia shangazi yako alikuwa gaivu. It's not solution. Hallelujah. Unaweza kutembelea nyayo. Yaani wewe bado una miaka kidogo tu. Usha oa wanawake watatu wanne. Yaani bado mimi mdogo usha. Yaani hiyo usishangae. Ndo kwenu. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Iliyo nena mema juu ya maisha yangu. Bwana Yesu, uliyenikomboa kwa damu yako ya samani. Jioni ya leo nahitaji nitoke kwenye laana zote zinazonisumbua za ukoo. Sasa naomba tunataka tutoke kwenye laana. Sikiliza vizuri. Hapa kila mmoja anajua ukoo wake na matatizo ya ukoo wake. Na kuhani wa ukoo wenu
lile jina la ukoo nalijua. Hapa tunapoomba na imani inapobebwa leo. Leo utashangaa, utaenda kupima sukari ikonomo. Maana hata kama ukimenteni chakula ikiishagi kwa sababu unakwamea cha ukoo. Utaenda kupima pressure, utakuta ikonomo. Yale magonjwa liwa ndugu zako, kama ni unakuta kuna ukoo fulani ulikufa na magonjwa ukimwi, unakuta ukimwi na kufata tu. Hey. Hata kama unajilinda, we ni mdada, unajilindaga, unajilindaga, batimbata mme wako uyo uyo uliolewa naye ndo anakupa. Maana hii ni damu imetembea kwenye uko. If you don't like to break it today, angalia, tena we hata kama babako yuko hai, kama hata mimi naongea na watoto wangu, mimi niko hai, angalia, kuna tabia zingine ninazo, unasema hizi za babangu sizitaki, unakataa. Hata kama mamako yuko hai, hii tabia ya mama, hii ya mama alishaga alikosea, hii naivunja na kataa. Kataa. Ukiomba na kuhakikishia kaka, mama, dada uliokolewa, baba uliokoa, ukiomba kwa moyo na kwa imani, ukajitoa kwenye laana hiyo, mimi nakwambia utatembelea baraka za kimungu juu ya maisha. Kwa maana huu mwili wako huwa ndio unaizirisha baraka za Mungu kwenye maisha. Huu mwili Mungu amekuachilia baraka za rohoni. Mwili ndio utaendesha gari, sio roho. Sasa mwili utaendeshaje gari na miungu inakataa? Miungu inakamata mwili. Hakunaga mbegu utakayopanda kwenye ardhi alafu usiweke mbolea, ardhi ni kavu ikachomoza, iwezi tafia ndani mle mle. Ndio maana nyinyi baraka za ndoa zimefia ndani, baraka za mafikiri zimefia ndani, azitoki mwilini, maana mwili na kifungo ina laana. Kuna vitu naziwia ardhi, mbegu ya iliyomo ndani isitoke. Today you must pray na uondoe uvivu. Na kama mko hapa mjaokoka, ambao hajaokoka, hebu simameni wote kanisa, simama wote. Rekarabu shandarabwa. Nitaimba, nitaomba. I need to pray today. Mungu nakusudia. Biblia imeandikwa, mtalikusudia jambo, mtalikusudia jambo nalo litazibitika. Kusudi lile ambako nakusudia, beba kusudi ya kusudia kwamba ima zabao kila laana, zile matabia tabia ya ukoo kuanzia baba yako mpaka kwenda juu, zikatae. Kataa. Inua mikono, fume macho, tujikabidhi mbele za Roho Mtakatifu. Kama ni zambi, tuombe rehema kwa kumaanisha. Navyokuongoza unielewe. Na ukianza kuomba, omba kweli. Na something's going to happen now. Hallelujah. Jitoe kabisa, jitenge, jitenganishe kwa imani. Jitenganishe kwa imani na gonjwa yataondoka. Kuna magonjwa yataenda hapa, yataondoka hapa. I swear, magonjwa yataondoka. Inua mikono yako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Naomba rehema zako ziwe juu yangu. Bwana Yesu, naomba unisafishe. Bwana Yesu, naomba unitakase. Bwana Yesu, naomba unisamehe. Unisamehe makosa yangu yote. Unisamehe zambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua ama kwa kutokujua. Naomba nisamehe kila uovu nilioshiriki kwa mikono yangu, kwa mawazo yangu, kwa ushauri wangu, kwa akili yangu. Naomba unisamehe Bwana. Naomba unisamehe Bwana. Ee Bwana Yesu, naomba msamaha wako uwe juu yangu leo. Naomba unioshe kwa damu yako ya samani. Kila laana iliyopo juu ya maisha yangu, ee Bwana Yesu, kwa neema yako na kwa uweza wako, naomba leo itoke
Uniondolee leo. Uniondolee leo. Uniondolee leo. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Laana ya ukoo. Laana ya ukoo. Iliyonitesa miaka mingi. Iliyonifunga miaka mingi. Niondolee leo Bwana Yesu. Magonjwa ya ukoo yaliyonitatiza miaka mingi. Naomba leo yawe mwisho. Kila aina ya laana ninayoitembelea ya ukoo baba yangu, ya ukoo mama yangu, naomba leo yawe mwisho. Nakataa kuwa masikini kwa sababu ya laana ya ukoo. Kwa sababu ya laana ya ukoo. Ee Bwana Yesu, nakuita leo. Nakuomba leo. Unipe nguvu leo ya kujitoa kwenye laana ya ukoo wetu. Kwenye laana ya ukoo wetu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema nguvu leo. Napokea nguvu leo. Napokea nguvu leo. Napokea nguvu leo. Inua mikono. Nani hapa iko kati yetu hapa hajawahi kumpokea Yesu? Hajawahi kuokoka? Anakuja kanisani kina hajampa Yesu maisha yake. Kama uko hapa please pita mbele. Maana maombi yanahusu mpaka uwe umempa Yesu maisha yako. Kama uko hapa hujaweka ukoko, nataka umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi maisha yako, uzaliwe upya. Achana na kusema kwamba mimi ni na dini. Dini sio wokovu. Dini ni tofauti na wokovu. Wokovu ni kumpokea Yesu ili uende mbinguni. Dini ni dini ambayo ni desturi ambayo ilianzishwa kwa ajili ya watu kumwabudu, kumtafuta njia, kumjua Mungu. Kama unataka kabisa, nataka leo hii niliokoka, Yesu akae ndani ya moyo wangu, nimwamini leo, nizaliwe kiumbe kipya kwa njia ya roho, ili nipate nguvu ya kushindana na kila roho zote chafu. Pita mbele. Shaka na mosha. Sambi zangu mimi zimeniishi, ninajawe na makosa, ninakuja kwako uniokoe, unisafishe, unitakase. Zambi zangu mimi zimenichosha, ninapagwa na makosa, ninakuja kwako uniokoe, unisafi, bado nakuhitaji uje unitakase. Imba tena, zambi zangu, zambi zangu mimi. Kama unataka kumpa Yesu maisha yako, njoo hapa leo. Ninatena na makosa, ninakuja kwako uniokoe, unisafishe, unitakase Bwana. Naja kwako, naja, nitaka, naja, nisagoe, naja, naja kwako, naja, nitakase, naja, nisagoe. Nitakase, naja, nikubali, naja, naja kwako, naja, nitakase, naja,
nikubali mwenye zambi nyingi nitakase nikubali Usifanye moyo wako kuwa mgumu tafadhali. Unataka leo umpe Yesu maisha yako. Uanze upya. Afanyike Bwana mwokozi wa maisha yako. Inua mikono miwili juu. Naomba watu kutoka toka nje iwe mwisho. Ashazi naomba kaeni. Maana wakati wa ukombozi. Nyinyi mliokuja mbele hapa mtanifuatisha maneno ambayo nayanena. Nikiwa naongea maneno kanisa wote tuongea maneno na mseme maneno kutoka ndani ya mioyo yenu na Mungu aliye mwaminifu atawapa neema ya wokovu si kazi rahisi kuipata neema sema maneno haya sema Bwana Yesu nakuja kwako leo mimi ni mwenye dhambi kwa njia ya kuzaliwa kwa njia ya kurithi na kushiriki pia na kuomba Bwana Yesu unisamehe leo uniondolee dhambi zote hizo na kuomba Bwana Yesu ufute jina langu kwenye kitabu uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima nimekukimbilia wewe leo uwe Bwana na mwokozi wa maisha yangu kwa maana imeandikwa mtu akiwa ndani yako amekuwa kiumbe kipya ya kale yamekwisha Tazama mekua mapya na mimi leo hii ni kiumbe kipya ya kale yamekwisha ya kale yamekwisha ya kale yamekwisha ya kale yamekwisha nimekuwa mtu mpya leo kwa jina la Yesu tuinua mikono juu ta kanisa tunataka tuombe kwa nguvu Inua mikono juu. Sema kwa jina la Yesu. Sauti kila laana niliyoibeba kwenye maisha yangu. Laana ya ukoo. Ninaivua leo kwa jina la Yesu. Laana ya ukoo. Ninaivua leo kwa jina la Yesu. Laana ya ukoo. Ninaivua leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ile laana ya ukoo kwa mamlaka ya jina la Yesu kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaivua leo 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 Nilaifuala Sema lafua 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 Sema lafua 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 We sema fuma macho omba Sema laifua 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 lafua Weke narabo shata ramama shata Sema lafua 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 le laana ya uko Lafua ile mafazi ya laana ya uko Lafua ile mafazi ya laana ya uko Pray Nataka nisike sauti ya wambaji Nataka nisike sauti ya wanaomba Walaifua le laana ya uko Nisike sauti Pray omba Pokora babara boshe ne mama raboshata rene reboshata babara boshata ile laana ya ukoo wetu ile laana ya ukoo mzee usungu taja majina ya ukoo wenu taja ukoo baba yako taja ukoo mama yako taja ukoo baba yako taja ukoo mama yako taja taja ukoo mzee renesi ukoo mzee usungu ukoo mzee useni msangwa ukoo nafua hiyo laana nafua laana hiyo naifua laana hiyo omba wewe ukiona bara kubana hapo toka hapo omba omba Mamlaka ya nara baba shatata natoka kwenye laana hiyo rendere boshata rashikere
Ebo shata. Faka kwenye laana ya baba yako, laana ya babu yako, laana ya ukoo mama yako, laana ya nyumbani kwenu. Faka toka toka. Enerebo shata. Fua fua fua. Fua mavazi ya laana ya ukoo mzee usungu. Na fua leo. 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 E baba reke shata. Omba wewe fua. Hey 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 Fua, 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 fua! Leo tulafua, omba pray, omba, omba, omba mtu, omba, landa na boshata, omba mfue laana, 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 fua laana, fua, fua, fua laana, fua, fua, fua. Rekena na boshata na fua laana hiyo ya kuoa na kuacha hiyo laana ya baba yangu hiyo laana ya kuoa baba ya magonjwa ya pressure magonjwa ya sukari na fua yote na kataa ninayafua na fua kama Bwana aishivyo na fua na fua rekena na boshata fua fua wewe kijana omba katala na baba yako wewe kijana omba wewe mama omba wewe binti omba fua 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 omba wewe omba kamata roho ya kuomba kamata neema kuomba kamata neema kuomba kamata neema kuomba fua wewe mama fua wewe nirebo shata fua Shandara baba shata Re-te-te-te-te-te Pray, fua, fua, fua Fua, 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 fua Naona watu wenye chuki wana hasira. Angalia wewe mama unavyoomba. Wewe umerogwa na nani wewe? Umefungwa na nani wewe? Vua. Omba vua hiyo vazi la laana ya ukoo wako. Vua wewe. Today is your day, rekeshata. Today is your day, rina raboshata. Lazima nitoke. Na vua leo. Sito tembele ile laana yao tena. Sitembele ile balaa yao leo. Leo sito tembele ile balaa yao. Sitembele ile magonjwa mama yangu na baba yangu. Sito tembele ile laana yao ya kuuma miguu. Walete. Na vua leo la vua. Na vua leo la vua. Na vua leo la watoto wangu na wafulisha. Na mfulisha na Ernesti. Na mfulisha na Robati. Na mfulisha na Brighty. Na mfulisha na Brian. Na mfulisha na Brigitte. Na mfulisha na Brownie. Wanangu wote. Na watoa kwenye msululu wa laana huo. Na vua leo. Shete. Sheketa. Shete robo shata. Shende robo shata. Shata, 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 Baba, Shata, Buana, Shata, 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 Buana, Leo, Leo, Siku Yangu, Leo, Natoka, Leo, Na Fuele, Fasi, Na Fuele, Fasi, La Baba, Na Fuele, Fasi, La Mama, Ile, La Ana, Mama Yangu, Nekata, Na Magonjwa, Kufa, Mapema, Laana ya baba kufa mapema na vua ya mavazi haya mavazi na vua natoka leo omba wewe dada hata kama ukiomba sema na vua laana hiyo na vua mavazi hayo vua vua omba pray
isiwe juu yangu leo. Kifua kubana, isiwe juu yangu leo. Siko seli ya ukoo, isiwe juu yangu leo. Kufa na magonjwa ya ukimwi, isiwe juu yangu leo. Kufa ghafla, kusiwe juu yangu leo. Kufukuzwa, kukataliwa, kutokuolewa, kutokuoa, kutokufanyikiwa, kutokujenga, ambaye la ukoo, nalikataa leo, nalikataa leo, nisiwe juu yangu leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaondoa leo kila balaa ya ukoo, kila tatizo la ukoo, kila magumu ya ukoo. Ninayatangazia leo. E mbingu sikia, e nchi sikia, na mizimu yote iliyobeba maagano hayo, ninayasemesha leo, yasikie leo. E mizimu ya baba, mizimu ya mama, sikia leo. Achia afya yangu, achia ndoa yangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu, achia masomo yangu, achia, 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 achia. Sema achia, sema achia, achia, sema mizimu achia, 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 sema achia, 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 achia afya, achia afya, achia afya, achia afya. Afya, chia afya, achia afya, chia afya, chia afya, achia ukoo, achia ukoo, achia afya, chia afya, achia afya yangu, achia kazi yangu, achia ndoa yangu, achia mume wangu, achia mke, achia pray. Pokoroboshe tetete. Pray, omba wewe dada, omba kaka. Kusudia, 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 kusudia. Rekenere baba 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 baba. Achia achia afya mizimu yote. Achia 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 achia. Achia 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 achia. Kusudia omba pray, pray. Rekenere bosha tara baba baba. Rekenere bosha tapa. Wewe omba kusudia omba achia afya. Achia afya, achia afya, achia afya. Achia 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 achia. Rekenere bosha tata. Omba kusudia achia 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 achia. Chochia tu moto hapo ripo, washa moto, washa moto. Kila roho za mizimu lazima utoke, washa moto, moto. Roho shaka, washa moto, moto. Chochia moto, chochia moto, chochia moto. Shakaraba saka, hiyo mizimu iliyokamata afya yako, amuru yachie, amuru yachie, amuru yachie. Semesha yachie yale magonjwa kulisi, magonjwa mara kwa mara usiyoyajua yanayotibika. Setere mama, unayatibu lakini hayaponi. Wewe amuru achie, amuru achie, amuru achie. Huyo mzimu aliyekaa hapo kukamata, huyo mzimu aliyechochea hapo, huyo mzimu wa shangazi huyo. Amuru moto, amuru moto, amuru moto. Sema achie, sema achie. Lazima utoke, lazima upige hatua, lazima ukombolewe, lazima, lazima, lazima. Rapa, rapa, rapa.
yako shaka tata. Linda rabo shata. Inua mikono yako. Msikilize, if you are not to be serious, please. Ni heri uondoke, utoke nje. Usikae kwenye ukumbi huu. Kwa maana Bwana anatembea ili kufungua watu. Mungu anatembea, anataka kufanya watu maisha mapya. Ndio kusudi la Mungu amekusudia leo. Kusudi ambayo Mungu amekusudia leo. Usiwe mshangaaji tafadhali. Na ukiona mtoto mshangaaji, hebu mwambie akaje. Mnamwambia atoke nje asisababishe wengine wakisipokee. Ipo wa neema na uwezo wa Mungu unahitaji leo watu wasio na yale magonjwa tena. Sikiliza, kuna kitu kinaitwa tabia ya ukoo. Tabia ya ukoo ambayo ni tabia mbaya. Sasa leo tunaenda kuondoa ile tabia. Ubaya wa tabia iko hivi, ukitaka kufaulu kitu, ukianza hatua ya baraka, unakuta ile tabia ya ukoo wenu inakurudisha nyuma tena. Haijalishi sijui ni tabia gani. Kuna ukoo una tabia ya uzinzi. Tabia ya uzinzi na maana kwamba yani wewe unapotaka kufanyikiwa tu mara unaingia na roho ya uzinzi ya kupenda wanaume ama kupenda wanawake. Kuna tabia, kuna ukoo ina tabia ya kunywa pombe, kuvuta sigara, tabia zisizofaa. Wewe mwenyewe unajua tabia ya ukoo wenu. Ni tabia gani leo unataka uchochoe kwenye ile tabia? Sema kwa jina la Yesu. Toa sauti, sema kwa jina la Yesu. Sauti ina mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu. Kila tabia ya ukoo, kila tabia ya ukoo inayenifunga, inayenipinga, inayenizuia nisiende mbele, jioni ya leo navunja hiyo nira leo. Sema navunja hiyo nira leo ya tabia ya ukoo. Navunja hiyo nira leo ya tabia ya ukoo. Navunja hiyo nira leo ya tabia ya kabila. Navunja hiyo nira leo ya tabia ya baba yangu. Funja nira, funja, funja nira tabia mbaya. Ondoa ile tabia mbaya. Kataa, jitenganishe tabia mbaya. Funja nira tabia mbaya. Pray. Weke nderebosha tata. Weke nderebosha tata. Omba. Jitoe, jitoe kwenye hiyo tabia kwa jina la Yesu. Ile tabia ya wizi, unajisikia tu kuiba, unajibia hadi mwenyewe, unaibia hadi mume wako, unaambia majirani wenzako. Hebu kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Ile tabia ya uzinzi inayokuvamia mpaka unashindwa kujielewa mwenyewe, unapenda penda watu, unapenda penda wanaume, hiyo roho inakuchia, unashindwa kuelewa. Hey, kataa, kataa, kataa. Unajishangaa tu na kuwa mtu wa hasira, unafanya mambo kwa hasira, unaamua mambo kwa hasira, unazungumza kwa hasira, unajibu kwa hasira. Hebu hebu jitoe, jitoe, jitoe. Rikaraba satarababa, rekerebo satarababa, rakarabababa. Usipoomba shauri yako, usipojitoa shauri yako, rekerebo saka. Ukombozi wa Mungu ni sasa, ukombozi wa Mungu ni sasa, ukombozi wa Mungu ni muda huu. Mungu yuko hapa kukusaidia. Nishana moto umeshawaka. Moto umeshawaka. Moto umeshawaka. Moto umeshawaka. Rako shatata.
Moto umeshawaka hapa. Moto umeshawaka hapa. Yikandarabo shata. Shatetetete. Sundera mama rabo shata. Naona watu wanafunguka. Ile nira lilo kuachia. Nachilia moto. Rinda rabo shata. Nachilia moto. Reke shapa. Poko rinda mashatata. Nachilia moto. Nachilia moto, ina mikono jifuma macho. Naona nguvu. Reke shata. Rende rabo shata. Rinda mashata. Nawasha moto. Nawasha moto hapa. Nawasha moto hapa. Kuanzia utosini, kuanzia unyayo. Eneo hili nalibadilisha kwa mlima Karmeli, ambaye moto ulishuka kuangusha miungu. Naita moto tembea hapa. Naita moto tembea hapa. Naita moto tembea hapa. Naita moto tembea hapa. Ndio. Naita moto. Kila aliyefungwa na vifungo hivyo, kila aliyefungwa na laana ya ukoo, naita moto. Naita moto. Naita moto ndani yako. Wewe binti kamata moto. Na kutoa leo kwa mama yako. Na kutoa kwenye laana ya baba na mama. Wewe baba, wewe kaka, kamata moto. Kamata moto. Kamata moto. Kamata moto. Kamata moto. Natuma moto. Naachia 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 moto. Moto yayuke. Moto tembee. Moto tembee. Waliyekamata na mizimu. Waliyekamata na mizimu. Waliyekamata na mizimu. Waliyekamata na mapepo. Uchawi na uganga. Fire, fire, fire. Nawasha moto. Naachia moto. Naachia moto. Naachia moto. Yeah. Hiyo laana ya baba yako. Laana ya mama. Laana ya ukoo. Nawasha moto. Nawasha moto. Fire! Rakada baba. Endelea baba. Achia ndoa yake, achia ndoa yake. Achia ndoa. Achia ndoa. Achia masomo. Achia afya. Achia la. Nachochia moto. Natuma moto, tuma moto. Natuma moto leo. Natuma moto leo. Natuma moto. Wewe dada, wewe dada. Wewe dada. Hiyo laana ya mama. Hiyo laana ya mama. Hiyo laana ya mama. Hiyo laana ya mama. Fire! Moto unatembea. Moto unatembea. Naona kijana. Namuona kijana. Anatoka ilani ya baba yake. Wewe baba, wewe kaka. Ya ta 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 ta. Endelea baba, fire. Yeah. Fire! Moto unawaka. Moto unawaka. Ile laana ya mama inakufunga. Laana ya baba inakufunga. Laana yako. Laana yako. Nawasha moto, moto moto, moto moto. Ile laana kuuma miguu, tumbo kuuma, miguu kuwaka moto. Vinyama mwilini, vinyama sehemu za siri. Na viripua leo, na vipasua leo, na vipasua leo. Na ajilia malaika wa Bwana, kuna operation inafanyika. Kuna operation hapa, kuna operation hapa. Inatembea, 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 inatembea. Fire! Tio. Inamikono, fuma macho inamikono, reka shatata, iko moto natembea, there's a power is working now, kuna moto natembea, we mama unachia, we mama, tumbo lako mali mekamata uzao wako, tumbo mali mekamata wanao, hiyo miungu liyekanda leo, hiyo mizimu liyokanda leo, hiyo mizimu liyomuna liyako, nazima yachie, yachie wanao, yachie leo, yes! Yes. Shako mero mshapa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Naita moto leo. Naita moto leo. Naita moto leo. Sema naita moto leo. Moto! Ina mikono fuma macho. Fumba macho, kuna moto. Kuna moto. Naona unatembelea laana ya baba. Unatembelea laana ya mama. Ile mazabao lazima ivunjwe leo. Sema jioni ya leo. Mchana wa leo. Nabadilisha hali ya hewa. Iwe moto. Mahali hapa. Nababadilisha leo. Pawe mlima Karmeli. Ule moto uliyeshuka kuunguza mazabao ya miungu. Jioni ya leo. Naita moto. Jioni ya leo. Naita moto. Iteketeze kila magonjwa ya ukoo, laana ya ukoo, mikoa.
encore.